Anatafuta mbinu zote za kutuma mishale na marubano na vita na kukosana na kutoelewana katika wanandoa. Kisa na maana, kwa sababu gani? Anataka watu wakae wakiwa hawana furaha na amani katika ndoa zao. Na ndio sababu Yesu ametumana leo tuje tukusanyike hapa, ndio Mungu anene na sisi vile tutasimamisha ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wanakusudia kuingia tena kwa ndoa, wajue wakiingia ni mambo gani, hata wao wanaweza tumika kuwa walimu kwa wale wao watakao wana wao, ama wale wake watakao wana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa makini, usikize kile Mungu ametumana, na hapa ni chuma unoa chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Si chuma inanoa chuma ingine, ama chuma inoangi chuma. Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya nini? Tumekuja kuonoana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutawanoa na nyinyi mtoroe. Tunarekebishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale najua Mungu atatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona ni kama watu wamekaa mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikifika wakati wa maswali hamtatenana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee usifune usichuna mwambie mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka pale Mungu anatukuza na kuonekana. Kwa hivyo mkue free kile Bwana ametumana, na hii tutakuwa tunaifanya ikiwezekana mara 2 kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka ndoa zikuwe na amani, ndoa katika misingi ile inafaa, na kupita pale Mungu anatukuza. Kuna mambo mengi sana yanachangia ndoa zinakosa kukaa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kutoelewana, misunderstanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hufanya mambo, unaweza ona kile unafanya ni kizuri kwa mwenzako, kumbe unamuumiza na yeye ajui. Bwana Yesu asifiwe. Na leo sasa ni kuonoana. Kwa hivyo uko open, kama ni wakati wa maswali kuuliza kitu. Mimi nikikaa pale, mimi nakaa kama mzazi. Si bishop kwa madhabahu, ubishop unaachwa hapa, baada ya kuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka pale Mungu wa mbinguni atatukuzwa. Hivyo basi, pasipo kuharibu wakati, ninaomba tusimame tukaribishe unenaji wa siku ya leo, na kutoka pale Mungu atatukuzwa. Si kila mtu hapa na neema yake. Mimi nimefunza neno la Bwana, nikawafunza ya kwamba msifanye nini? Tusinungunike. Msifanye nini? Tusilalamike. Tunashukuru nani? Sasa tumefika wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupita pale Mungu atatukuzwa. Wale wengine wako wapi? Wanakuja. Sasa wakipata tunaendelea, itakuwa wale muhimu ni hao kanisa letu. Hao ndio tunaanza na wao. Hao wengine kutoka huko nje hapa tupate endelea. Hiyo haina shida. Kwa sababu wanajua time wako hapa saa 6:07. Si ni kweli? Kwa hiyo shida mingi ni sisi, ni hao watu. Si hao kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atatukuzwa na anaonekana. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa wakati kama Bwana, nikiomba utakaso kwa ajili ya mbingu na anga. Mungu Baba wa mbinguni, Baba na kibali wakati ambao tunakwenda kuingia kwa ajili ya mafunzo ya wanafamilia, Baba wa mbinguni, ukaachilie kibali na upendo zaidi Bwana, ukitakasa mbingu na anga kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Baba wa mbinguni katawale, katuongoze kupita kwa mnenaji wa siku ya leo Bwana, naomba ukamtie nguvu, ukampe kibali na usemi zaidi Bwana, kupita kuweza na baraka zako Bwana. Kila yote atakapo kusikia kila ambacho Bwana umetumana leo, wape mioyo ya kuboleka na kunyenyekea kila mmoja kwa ajili ya mwenzake. Kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante Yesu, kwa ni Mungu mwaminifu, na kwa jina la Yesu naomba na atakuwa. Amen. Karibu sana na Mungu atakubariki. Karibu guest speaker. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukuzwa na anaonekana. Amen. Tumpigie makofi. Kuna kitu kwa bado kwa ofisi yako mbele ya chini. Amen. Bwana Yesu
Tuko sawa? Sasa kaa free sasa. Kama unafinywa na mwenzako, sukuma kiti. Uwe free. Sawa sawa? Kama uko na mke wako hapo, fanya hivi. Hiyo kiti iko hapo katikati, songa hapo. Wako wako wapi? Mke wako wako wapi? Ndio ushike mkono, ukae na yeye. Hakuna kitu kama hicho hapa. Ni where is your wife? I'm teaching couples. No. Have your wife, mkae na yeye. Tunafunza couples. We are teaching couples. I'm the guest speaker. Ni sawa. Medicate pale kwa mzee wako. Medicate hapo. Si tunafunza unity. What about tukikana huko? Wewe je, wako wapi nimeacha kukuja? Yeah. Tuna teach about marriage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mmekaa kwa benka sana. Karibieni hapo. Sitaki kuona line mbele yenu. Hapo. Sisi wote tuko na kitu kimoja. Hata kama mzee hayuko hapa, si umeolewa? Si ulikuwa umeolewa? Sasa tunasoma challenges. Yale mambo yalichangia ama yale mambo yanaendelea. Praise God. Kwa hivyo Bishop, naomba sasa uniallow niwe mwalimu. Tutengeneze nyumba. Usinilimitie sauti, niko na mic itashika huku chini. Sababu sitaki kufungana. Tuko na simu ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ulifanya hivi jamani. Wewe songa hapo mbele. Tumeambiwa saa hizi. Si songa hivyo. Kitu hapo mbele ama umeangalia kitu sawa. Ametoka. Yeah. Si ujipigie makofi. Okay. Kara ndani onani ndazo nakuja. Nimeongea naye kwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kuwa hapa tunajifunza about marriage. Praise God. Ndoa haijui mchungaji. Ndoa haijui mamlaka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunajifunza mambo ya ndoa, lazima tuwe serious. Maana mambo yenye yanaendelea siku hizi ni mambo ambayo si mambo mazuri. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama tutafunza na mchezo, kama tutachukua ndoa zetu na mchezo, shetani atapata nafasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi ya uchungaji, kuna nafasi ya kuwa baba, kuna nafasi ya kuwa mama. Praise God. Sasa tumeingia nafasi ya kuwa baba, ya kuwa mama. Halo. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulikuwa umeolewa ukatoka. Unaweza kuwa umeolewa na mzee ako mbali. Unaweza kuwa umeolewa na mzee uko na yeye hapa. Ule ako mbali, assume hapo. Yule alikuacha, assume kuna vitu ambazo unasoma leo na kupita kwa mafunzo ya leo, kuna mlango Mungu ataufungua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia katika haya masomo, take it serious. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Just be free. Kuwa free kabisa. Usiogope chochote. Usiogope Bishop pale. Sasa yeye ni baba, ni mume wangu sasa. Praise God. Our patron pia yeye ni mzee, ako na bibi, ako na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunapoingia sasa, weka gia ya free. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunaanza sasa. Wanaotutazama katika mtandao,
tumeingia kwenye chapter cha marriage. What is marriage? What is marriage? Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Nipunguzie hai. Ndoa ni nini? Praise God. Ndoa ni nini? Mtu ainua mkono tu aniambie ndoa ni nini. Inua mkono tu niambie ndoa ni nini. Sio nijibu. Ule nani mkono? Unasikia? Ndoa ni nini? Bacho. Sasa ni wazazi sasa. Yeah. Okay. Pigia makofi. It's a new union between two people who have agreed and live together. Amen. Ya kwamba ni watu wawili wamekubaliana, wamekutana wakakubaliana na kuamua kuishi pamoja. Hiyo ndio inaitwa nini? Ndoa. Okay, point number 1. How to protect your marriage. How to protect your marriage. Jinsi ya kutunza ndoa yako. Njia ya kutunza ndoa yako. Njia ya kutunza ndoa yako. Point number 1. Njia ya kutunza ndoa yako. 1. Accept corrections. Kubali kurekebishwa. Ukitaka ndoa yako iwe nzuri, lazima ukubali kurekebishwa. How to protect your marriage? Accept corrections. Number 2, forgiveness. Uwe mtu wa kusamehe. Uwe mtu wa kusamehe. Point number 3, don't prolong fights. Nitasoma kwa Kizungu nikifafanua. Don't prolong fights. Yaani kama kumekuwa na shida, sinaitwa hiyo kukosana, musi prolong, kaeni chini na msort out na mnaendelea na maisha. Hiyo ni njia moja ya kutunza ndoa yako. Don't prolong fights. Another point, don't prove point of who is more wrong or more right. Don't prove point of who is more wrong or more right. Don't prove of who is more wrong or right. Yaani musifika kwa ile mnafurutana kabisa. Huyu anataka kukubali yeye, anataka yeye si amekosa. Mwenzako naye anasema na mimi si mimi nimekosa, wewe ndio umekosa. Ili ndoa iwe kamili, usikubali kuprolong, yaani kuwa na huo masaa mingi ya mfutano. Sawa sawa. Yeah. Another point, keep your promise. Keep your promise. Keep your promise. Tunza promise yako. Tunza kiapo. Tunza kiapo. Ili ndoa yako idumu, tunza kiapo. Another point, pray together. That is, allow God to rebuke you or mock you. Ombeni pamoja. Kama mmeoana ama kama mko katika ndoa, ni vizuri kuomba pamoja. Mnapoanza siku, mnapolala, ombeni pamoja. Hiyo ni njia ya kutunza ndoa. Kwa sababu wakati mnashikana mkono mnaomba pamoja, ama wakati mnaomba pamoja, shetani hawezi ingililia hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na ulinzi. Wakati mmesimama mnashikana mkono, wakati mnasema tuko na mambo, haya mambo tunaendelea,
si mambo mazuri. Hizi challenge, hebu tushikane mkono. Hiyo ni njia ya kutunza ndoa yako. Another point, break monotony, go for dates to a new place, do something new, often, constructive. Do something new, often. Break monotony, go for dates to a new place, do something new. Hello? Njia ya kutunza nini? Ndoa. Njia ya kutunza ndoa, break monotony. Monotony gani? Kama mume kutoka Januari mpaka mwezi wa 8, January to December, amjaenda hata pale Benedicta, kama uko unaishi Kidongori, mkaenda hapo, mkakaa chini mkakula chips. Mkatoka hapo Benedicta, mkaenda hata pale Ruai, kuleni chupa chips. Hiyo ni njia ya protect ndoa yako. Break monotony. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoa mke wako ama unaambia mzee, twende tukakule pale, ama unaambia bibi oga, tutoke twende hata mtembee tu, mkunywe hata kama ni soda. Hiyo ni njia moja inatunza ndoa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mnafanya yale, kuna ule, yani kuna ile freeness inakuwa pale. Na kama kulikuwa na jambo lilikuwa linakusumbua, unaona kumbe mwenzangu ananijali, kumbe mzee wangu ananijali, kumbe mke wangu ananipenda. Praise God. Hiyo ni ya protect our marriage. Another point, surround your love with the right constructive friends. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kwa ndoa, kuna marafiki unastahili kukaa nao na kuna marafiki haustahili kukaa nao. Ni kweli ama ni uongo? Okay. Surround your love with the right constructive friends. Surround your love with the right constructive friends. Karibuni. Hapo kuna vitu. Surround your love with the right constructive friends. Ili ndoa yako idumu, ni lazima uchague marafiki wa kukaa na wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka ndoa yako iwe na msimamo, wewe mwanamume, wewe mwanamke, lazima uchague marafiki utakao kaa nao. Pale kwa plot kuna marafiki ambao ukisikiza maneno zao, hata wakati unajiandaa kuingia kwa ndoa, hayo maneno yanaweza kufanya hata wewe uogope ndoa. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Iwe uko kwa ndoa, iwe unatarajia kuingia, iwe ulikuwa kwa ndoa na sasa hivi unajiandaa tena ukwelify kurudi kwa ndoa. Kama unataka hata hiyo ndoa utakaoingia ama ndoa ambao uko sasa idumu, lazima uchague friends. Lazima uchague marafiki. Kuna marafiki wanaitwa marriage breakers. Praise God. Na hao huwa wabaya sana. Kwa hivyo kama unataka ndoa yako ikae vizuri, idumu, chagua marafiki. Wamama wengi pale kwa ploti upotezana sana. Hata kuambia mimi, mzee wangu bila alikuja, hata sikushughulika, alikuja amelewa, hata sikujali kumpea chakula. Na wewe unasema, si fulani aliniambia, wapi hakumpea, mimi sitampea. Hiyo ndoa itakaa na amani kweli? Kwa hivyo kama unataka ndoa idumu, choose your right friends. Are we together? Another point, respect your parents. There is a blessing in this. Heshimu wazazi, maana kuna baraka katika huko kuheshimu wazazi. Praise God. Na wazazi ni wa pande zote. Wazazi ni wa pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi ni wa pande zote. Kama ni mahali umeolewa, heshimu yule mzazi ulipata pale. Heshimu huyo, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni waheshimu, maana kuna baraka pale. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Isikuwe unaheshimu wazazi. Kama wewe ni mwanamke, unaheshimu wazazi mahali umezaliwa, lakini mahali ulioleka, hata huyo mama unamjibu ni kama you are hating. Praise God. Ni lazima kama unataka hiyo ndoa idumu, maana mzee wako akiona ukijibu mamake rudi, hatafurahia. Bwana Yesu asifiwe. So kama ni mambo yamekuwa too much na unaona hapa inaelekea nitatusi huyu mama ama nitamwambia kitu kibaya, hebu nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo heshima ni kitu cha maana sana katika wazazi ambao tuko nao. Praise God. Invest in good communication. Both of you learn to talk and to listen. Invest in good communication. Both of you learn to talk and to listen. Invest in what? Underline good. Katika ndoa hii idumu, kama hakuna good communication, hapo hakuna baraka, hapo hakuna amani. Ni kweli ama ni uongo? So hili ndoa yako idumu, in order to protect your marriage, there must be a good communication. Hata katika huduma, kama wewe hauna good communication na Mungu wako, anaweza kukusikiza, kunaweza kuwa na baraka. The same thing applies to our marriage. Kama hakuna good communication, unaita mwenzako umbwa, unaita mume wako ng'ombe, unaita mke wako kondoo, hapo hakuna baraka. Praise God. Na hiyo ndoa haina ulinzi. Praise God. Kwa hivyo in order for your marriage or for our marriages to have security or to have peace, we have to invest in good communication. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unaongelelea mke wako vibaya, ulikuwa unatusi mzee, jua kuanzia leo haukuwa unatunza ndoa yako, haukuwa una protect vile inastahili, na kuna baraka ambazo zilikuwa zinafungiwa nje wakati ulikuwa huna mawasiliano mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hakuna good communication, hata maombi yanaanza right or false. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we have to have good communication. Another point, deliberate, have fun together. Have Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama ndoa unataka iwe ndoa iko na ulinzi, such things zina making ndoa iwe so lively. Acha niite hivyo, kuwe na a lot of fans. Kuwe fani kwa Kiswahili kuwe na jokes. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hata hawa wanatulinda kwa nyumba, hawaingiani na hizo nguo za kazi. Ni kweli? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanatulinda, hawaingiani na hiyo sura wapi? Kwa nyumba. Maana wakiingia nayo wataanza kushambuliana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiingia pale wanajua, hapa nimeingia kwa mke wangu, sio mwananchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeingia kwa mke wangu, sio mshirika. Pastors are we together? Hapa nimeingia sio kwa workmate, ni kwa mke wangu, kwa bwana yangu. So hiyo ndoa ili iwe na nguvu, huwa hakuna mahali kuna shimo, lazima kuwe na lot of fans. Mnacheza na mke wako, unakuwa lively hata na watoto. Wengine watoto wanawaogopa. Halo? Wengine watoto wanawaogopa. Ndio sababu unaona watoto wengine kabla wafikie baba wanakuja kwa mama. Ukimwambia na kwa dada anakuambia hapana. Why? Because tumelaki. We are not free. Unaona hii mtu tu kazi yake tu ni kupika. Huyu mtu tu kazi yake ni kuleta unga. Hakuna fun. Hiyo ndoa itakuwa ya mashambulizi. Sababu wawili wako kwa nyumba moja. Halo? Bwana Yesu asifiwe. So lazima ili ndoa iwe free, lazima kuwe na fun. Hebu nikuulize, ukikutana na rafiki yako na vile anakuchekeshanga aweze kukuchekesha, si unajua hapo
lakini ukikutana naye na akuchekesha freely unakuanga aje? So na sisi kwa ndoa, Mungu anataka tuwe na hizo fun, tuwe na hizo mchezo. Kama wewe ni askofu ukifika kwa nyumba unakuwa baba, kama wewe ni apostle ukifika pale unakuwa baba, kama wewe ni pastor ukifika pale unakuwa baba. Na wewe mke, kama wewe ni pastor ukifika pale unakuwa mama. Ukifika pale mke wa pastor unakuwa mama, unakuwa bibi. Haleluya. Sio time yenye tuko kwa nyumba, mume anataka time yake na wewe unasema niko pale tap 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 tap. We have friends. Kuna time ya tap tap, kuna time ya I prophesy, I can see you are going America. Unaenda America na kwa ushago. Hakuna hizo, lazima tuinvest through having fun. Wacha kukaa na mke wako ni kama yani alikosea kuwa hapo. Nani alimleta hapo? Nani alimleta hapo? Halo? Nani alileta mke wako hapo? Nani alinileta kwa bishop? Sikuwa najua, mimi nilikuwa nasema sitakuja Nairobi, kuna magari mengi. Kwa hivyo ninataka yeye ndiye ninajua zaidi Nairobi, anionyeshe fun. Halo? Huyu mke wake hata kumwambia hapo leo watoto mtoe, enda pale mumlia miwa. Tunua mingi za 30 bob. Mkizurura kitunguri kabla umalize, atakuwa amejua niko na mwanamume ako na pesa. Hako kadogo tu, hako kadogo. Kuna mahali kanachunguzana. Halo? Uwe na fani na mke wako. Uwe na fani na mume wako. Akikaa hapo kwa kitu unakuja unakaa juu. Yeye ndiye first born na wewe ndiye first born. Mlikutana bila watoto. Na ndio sababu na wao wako hapa juu, tulikutana bila hapa. So kuna time yako na mzee wako, kuna time yako na watoto. Praise God. Kama ni biashara ikuwe na time yake. Mzee akitaka mkuje mcheze kalongolongo, kaenda kwa sababu cheza. Ati tutacheza, tutakula hiyo chakula. Tutakula hiyo mchezo. Halo? Ndoa mingi ni kwa sababu tumekaa hivi. Utaingia kwa news, ukitoka kwa news uingie no. Ni uingie Mungu atajitukuza. Tumesema ili ndoa ikamilike, mkuwe na mchezo. Mkuwe na mchezo. Kama umeokoka kuna time ya fasting na kuna time ya kuwa na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Acha kasonge. Tumesema the berets have fun together. Kwa hivyo hata mimi nakuanga na mpenda. So Mungu atajichukuza. Have a vision as a couple. Have hope to look forward to and work on. Have vision as a couple. How many do you have vision? Wewe kama mke, kama bwana, lazima katika ndoa kuwe na vision, kuwe na maono. Ndoa haina maono, inakaanga tu jioni ifike tulale, asubuhi ifike tushinde. Lakini ndoa yenye iko na maono, iko na vision, iko na maono, inasongana mbali. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kama unataka kwenda mbali katika ndoa yako, wewe uko kwa ndoa, wewe unayekuja kuingia, tamani sana uambie Mungu, nataka Mungu ndoa yangu iwe na maono ya kusonga mbali, iwe na maono. Wakati unakuja kwa meza unaongea, nasema saa hii tumefikisha hapa Mungu akitusaidia, si tununue kaplot, si tununue hii, si tujenge. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maono yanasaidia ndoa kudumu. Maana mwanamke anapenda mwanamume ako na maono, naye mwanamume anapenda mwanamke ako na maono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe ambaye mtu wa kufunja maono ya mwenzako. Kama umeona mwenzako ako na maono ya kwenda mbali, nawe ichangie hiyo maono ikae true. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio tuwe na nini?
Okay. Do things as a team. Fanyeni mambo kama timu, kama kwa pamoja. Kama nyinyi mmeoana, ndoa ili idumu, muwe mnafanya mambo kwa pamoja. Saa hii kuna watu wengi sana wameinvest, lakini wake wao hawajui. Hiyo kitu iko na baraka kweli? Praise God. Hiyo investment iko na ulinzi kweli? Unajua sisi wanawake tunajua kutetea mali yetu vizuri sana. Ukipata wanawake kwa barabara wakipigania mwanaume, wewe utacheka. So hivyo wanapiganianga, ndio waliumbwa na Mungu kutetea mahono, kutetea mali yao. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa hivyo lazima tufanye mambo as a team. Kama kuna kitu unafanya, leta kwa meza, discuss na mwenzako. Kama ni shamba mnanunua, kuja eka kwa meza. Kama ni mshahara umeongezwa, mnakuja mnaongea, nimeongezwa mshahara. So unaona hii imeongezewa, tuwe tunafanya nini nayo? Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini most of us we don't share. Atuongei mambo yale tuko nayo. Atufanyi mambo kwa pamoja. Hiyo si njia ya protect your marriage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Be faithful, sexuality and emotional. Be faithful, sexuality and emotional. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kuwa mwaminifu katika ndoa. Those are our 14 points on how to protect our marriage. I've just chosen a few. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ndoa iwe na nini ili idumu? Tumesema iwe aje? Tumesema vitu ngapi? Tumesema ya kwanza, ndoa ili idumu ifanywe nini? We keep our hata kama itakawia, lakini keep it. Bwana Yesu asifiwe. Pray together. Break monotony. Najua na coordinate hapa na niko huko. Do what? Okay. Now, another topic. What hinders unity in marriage? Leo tunaongelea ndoa. What hinders unity in marriage? Ni nini inavunja umoja wa ndoa? What hinders unity in marriage? Ni nini inavunja umoja wa ndoa? One, you as a couple, what will bring you together and keep you going? Wakati ule ndoa italaki fisho, haitakuwa mzuri. Sawa sawa, na inafanya ndoa ifunjike. Interference from parents.
interference from parents. Hiyo inafanya ndoa ivunjike. Wakati tunaruhusu wazazi waingilie ndoa zetu, hiyo ni njia moja inachangia ndoa kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingiliaje ili ndoa ivunjike? Anakuambia wewe mbona ulioa Kamene, ulikuwa uoe Wanjiru. Praise God. Na hiyo inaanza kucreate enmity in between. Praise God. Na hiyo inafanya ndoa ivunjike. Wakati wazazi wanaingilia ndoa, inafuchanga ule umoja ulikuwa nao, inafunja ule upendo uliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama mwanamume, wewe kama mpenzi, wewe kama mwanamke, kama imefikia issue ya ndoa, uwe wise sana kuiano. Maana wakati wazazi wanaingilia, hiyo ndoa inaweza kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingilia aje ndio ndoa ivunjike? Nimekwambia wakati wataanza kuambia haungeoa huyo, haungeolewa na huyo, ungeolewa na injinia, ungeolewa na huyu, ungeoa fulani, hiyo inavunja. Maana moyo wako ulipenda huyo umeoa, moyo wako ulipenda huyo amekuoa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wazazi wanaingilia inachangia. Another point, unforgiveness. Kutosameana. Holding grudges, pushing you to apart, and can even lead to revenge instead of building together. Wakati mnakosa kusameana, hiyo uchungu, huo makosa yanaweza changia ndoa kuvunjika. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo ili mambo ya kuwe soft haraka, wakati mmekosana, kuja kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Usikane mwenzako na punishment, usikane mwenzako na matusi, usikane mwenzako na kumwambia maneno magumu. Kuja kwa meza, kaa chini, mwambie my wife, my husband, hii jambo umenifanyia haijanifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mkiongea hiyo unamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kutosameana inavunja ndoa. Angawa ni secrets katika ndoa. When you have secrets, this keeps you from being fully one. Try your best to create an atmosphere where you both can talk about anything without fear or judgment. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndoa iendelee, usikubali siri yoyote. Kama ni kitu inakusumbua, ongea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mambo haya unaona unataka kufanya, ambia mwenzako, mimi kuna hii na hii na hii nataka kufanya. Usifanye ukiwa umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni jambo ulikuwa unataka mfanye kwa pamoja, usiogope your partner. Just be open to him or her, na kila kitu kitakuwa sawa. Maana kunapokuwa na siri katika ndoa, hiyo haitakuwa mambo mazuri na itachangia ndoa kuvunjika. Another point, lack of sex. Lack of sex. To go under the topic of what hinders unity in marriage. Lack of sex. Wakati ndoa imekosa, kama umeolewa ama umeoa, wakati nyinyi wawili unakosa tendo la ndoa, wanaita hivyo na Kiswahili, hiyo inaweza changia ndoa kuvunjika. Ni kweli ama si kweli? Praise God. Ni kweli ama si kweli? Wakati kutakuwa na lack of sex, ndoa itakuwa rahisi kuvunjika.
Bwana Yesu asifiwe. Do not underestimate the power of sex. It's emotional, physical, spiritual, and mental. Do not underestimate the power of sex. It's emotional, physical, spiritual, and mental. Hegel, another point. Ama Hegel, whichever the case. Tuko pamoja. Hiyo inafunja ndoa aje? When you only think about yourself, you will struggle to celebrate your spouse, to listen to your spouse opinion and to humbly receive correction. Hiyo kwa Kiswahili ni kujipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajiona wewe ndio unaweza, wewe ndio kila kitu, wewe ndio nini, ukose kuappreciate ama kucelebrate kadogo kama mwenzako ama kapatina yako Kenya anafanya. Hiyo ni jambo ambalo inaweza fanya ndoa hiyo haina amani na ndoa ivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenzako ametia bidii, mwambie mke wangu, mume wangu, umejaribu. Jitume, jitolee. Hii biashara umeanzia, usifujika moyo. Ninaona ukiwa na kibali. Praise God. Lakini ukijipiga kifua mwambie, umefungua hiyo biashara, tutaona utafika wapi? Tutaona. Hiyo ni kitu ambacho kinafunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenzako ametia bidii, ameleta 100 kwa nyumba, pokea hiyo 100. Mwambie ninajua kesho Mungu anaweza badilisha hii 100 kuwa 1000. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usijipige kifua. Kujipiga kifua kwa ndoa, hiyo jambo inafunjanga moyo wa mwenzake. Na ikichangia hivyo ndoa inakuwa iko katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. Usijipige kifua, mimi ndio kusema, mimi ndio ninaweza. Wewe bila mimi hawezi kaa. Kwani unampea wai? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapea mwenzako wai? Ni Mungu peke yake. Na Mungu ndiye amekubariki na huo uwezo uko nao. Kwa hivyo hii inatuonyesha tusiwe tunajipiga kifua katika ndoa. Tukubaliane na tukubalie kupokea our corrections. Praise God. Tuko sawa? Affairs. Emotional or sexual affairs will distract you from furthering your unity. Wakati mtakuwa na affairs katika ndoa, hiyo ndoa haitakuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili ile ndoa isasi, make sure uko na umoja, make sure mnafanya mambo kwa pamoja, make sure unakubali makosa ya mwenzako, make sure una correct mwenzako kwa ile njia inayofaa. Hata kama mtoe hapo mpeleke mahali, enda mkae chini, hata kama ni huko kwa tunyasi, kaa hapo, mwambie mume wangu, hii na hii haijanifurahisha, mke wangu, hii na hii haijanifurahisha, na mnakubali, mnasoti kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Lack of quality time. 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 How can you create unity without spending time together? Bwana Yesu asifiwe. Wale wako kwa ndoa, kutakuaje na umoja kama hauna time ya mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. In order for your happiness, lazima kuwe na enough quality of time kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
asifiwe. Kama mnafanya kazi, kuna ile time mnapeangwa ya off. Kuna kwamba na off days wale wako kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna off days. Hiyo off days unapeangwa ili uwe na time na mwenzako. Ili mcreate time. Muangalie kwa nyumba ni nini hakuna. Muangalie ni nini. Ni usome mke wako, soma mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili ndoa iwe na unity, lazima kuwa na time. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Pasipo enough time kwa your spouse, hakutakuwa na unity. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe na enough time kwa kila partner, ili kuwe na a lot of things and a lot of changes. Bwana Yesu asifiwe. Competition. Mashindano. Competition. Mashindano inaingilia aje kwa ndoa na inafunja aje umoja katika ndoa. Umeona wengine wamenunua gari na mume wako hana uwezo. Unaanza kumwambia wewe ni mwanamume wa nani? Mbona wengine wamenunua na wewe hujanunua? Wengine wamefanya na wewe hujafanya. Wait for your time. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kwa jirani yako umepata kuna 100 TV inches na wewe uko na kamwizi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kale ka TV kadogo. Usikompete na kile umeona kwa nyumba ya mwenzako. Ulete hapo, maana hiyo itafunja umoja katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tuko pamoja. Tumesoma pointi ngapi hapo? Ya kwanza, lack of vision. Jipigie makofi. Hizo vitu kwa nyumba utakuwa unasoma, unaangalia. Kati na mwenzako unaangalia. Amegazika ni gani kati hii nimefanya. Amen. Things to say no in your marriage. Vitu za kukataa katika ndoa. Vitu zile asistahili kuwa katika ndoa. Vitu zile asistahili kuwa katika ndoa. Vitu zile asistahili kuwa katika ndoa. Agnes. Vitu zile asistahili kuwa katika ndoa. Vitu zile asistahili kuwa katika ndoa. Number 1, say no to unsolved issues. Say no to unsolved issues. Must file issues unsolved. Say no to unresolved issues. Don't go to bed hungry. Unresolved issues can pile up and create toxic atmosphere in your home. Usilale na makosa ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usilale na kitu ambacho unasikia kinakudisturb kwa mind. Weka kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. No family interference. No family interference. Family hapo kwa family, sio friend, sio parent. Sio parents, hapo ni kwa family. Keep your marital issues private.
Keep your marital issues private. Hiyo ni inamaanishaje? Kama kuna shida katika nyumba yako, Bwana Yesu asifiwe, usikimbize kutoa siri yako sana kwa watu. Usikimbize kutoa siri yako sana kwa mabro wako. Kama nyinyi wenyewe hamjaongea, ikuwe ni kama imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Keep your marital issues private. Inviting family members to solve your problems can create more harm than good. Is that your point? Inviting family members to solve your problems can create more harm than good. He said, seek counseling or advice from neutral person. Hello? Nirudie. Inviting family members to solve your problems can create more harm than good. He said, seek counseling or advice from a neutral person. Neutral person ni mtu mgani? Mchungaji, sheria, ama ule mtu ako neutral. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu anakuja kuambia wewe fukuza huyo mtu, wewe fukuza aende, fukuza. Kwa sababu gani? Ulipoolewa katika hiyo ndoa walikuwa wamezoea kuharibu vitu za bwanako. Sasa ulipoolewa ukaanza kutunza na walikuwa wameona ni kama amefika mwisho, wanaanza kukufight wewe. So kuna watu unaweza pelekea shida yako na mke wako ili sasa wawalete pamoja kwa watenganisha. Halo? Ndio sababu tumeambiwa enda kwa counseling ama uende kwa mchungaji ama kwa neutral person. Bwana Yesu asifiwe. Neutral person yule anawasikiza na anakusikiza na anaamua pasipo kusimama ama kusaidi na mtu mwingine. Kwa hivyo kama uko kwa ndoa na unakuja kuingia kwa ndoa, tafadhali wakati kuna issues, kabla ukimbie kupigia watu simu, kuwa keen na uwachuzi watu ambao unaambia siri zako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa neutral person. Neutral person yule mtu hawezi akakusaliti, yule mtu ambaye hawezi akakuambia maneno ya kukupotosha. Tuko pamoja? Things to say no in your marriage. Things to say no in your marriage. No to possessiveness. Say no to possessiveness. Say no to possessiveness. Hiyo inamaanisha aje? Hii shamba ulinipata nayo. Hii shamba ni mimi nimenunua. Hakuna hiyo katika ndoa. Wakati mlioana mlikuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa kitu kimoja. To possessiveness. Yaani si kusema hii gari ni yangu, hii nyumba ni yangu, hii pesa ni yangu. Wakati mmeoana mmekuwa kitu kimoja. Halo? Kwa hivyo hii story ya kusema ulinipata na hizi vitu, nilikupata nazo wapi? Ulimpata nazo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama mmenunua pamoja, kama mlianza maisha pamoja, kama mlianza jana pamoja, Bwana Yesu asifiwe, kila kitu iko kwa hiyo nyumba ni yenu, si yangu na si yake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulimpata na gari, si ushaingia, ni zenu. Haleluya. Hata kama ulimuoa akakupata na gari, ni yenu, si yake. Maana mmekuwa kitu kimoja. Uliza jirani, nasikia. It's not my car, house or money. It is ours. You are a team.
and everything you have is shared. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi uko nayo ni yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili ndoa zetu ziwe na amani, ziwe na umoja, kuna zile vitu tunasema hizi hatutaki kwa ndoa. Mnakaa chini, mnaangalia, nimekuoa umekubali kuwa mke wangu nilikuwa na shamba mahali fulani, nilikuwa na ploti mahali fulani, nilikuwa na nini mahali fulani. Kwa hivyo kuanzia leo hizo vitu ni zetu. Na unaweka kila kitu kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Si hao watoto wanafanya hivi ni wako wapi? Wanaume oye. Hakuna mtoto wa mtu, watoto ni wenu nyinyi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Akiongana na unaweza toka na watoto wako, kwani umepangawa ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unatupa damu yako namna gani? Mwanamke alikuja kuwa amesimama na angekuwa na hao watoto watano, au ungemwambia ni kweli ama ni uongo? Angekuwa na mimba au ungemsimamisha? Kwa hivyo ulimuoa akiwa amesimama. Mpende na hao watoto, hata wakikosea utakumwambia watoto wako umewafunza tabia mbaya. Chukua nafasi kama baba, kama mama, kama watoto kwa mmoja. Halo? Ati hao watoto walitoka wapi? Baba Samuel, wakati ulinioa, ulipata na mtoto? Sasa hii story atitoka na watoto wako, atutoki na wao, ni wetu sisi wote. Vitu tunafaa kukataa katika ndoa. Say no to possessiveness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka uache hizi vitu hapa. Kama mimi niliolewa nikapata kitanda ya hizo panda hizo za kufunga. Nilikuwa hizo za nilikuwa kwa zingazo. Akiamuka kidogo na kushwa. So mimi hata sasa hiyo sababu sipendi kwenda kwa zingazo. Nilifanya. Hiyo nilitoka. Kitanda ilikuwa hiyo. Ya kwa kamba tunaitana michokizi. Hizo vitu watu wa boda wanafukana nazo, hizo kamba. Hizo mapanda. Hiyo ndio kitanda nilipata nayo. Na huku chini ilikuwa imewekwa tukasuku, tuko na mchanga, ilikuwa imeliwa na mto. So ilikuwa hivi. So ndio itoshane, ilikuwa tumeweka nini? Kasuku na mchanga. Hiyo ilikuwa na mchanga. So mmoja akijingeuza kidogo anarushwa. Nasema ndio. Ni kama unauliza utakubali hiyo na umelala. Kwa hivyo sasa ndio kila kitu ilikuwa ni ndi. So hata saa hii tumezaa watoto wote, kila kitu iwe ndi. Inatoka wapi ati hii mali ni yangu? Hii pesa ni yangu? Hakuna hizo vitu, zinafunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na zinaumiza moyo wa mwenzako. Kama wewe uko na pesa, mwanamume, wewe unakuja kuolewa ukiwa unafanya kazi, mambo ndio haya yenye utapata kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hii njiko ni yangu, kila kitu hapa nimenunua. Hakuna. Kuna vitu mke amejinyima akanunua. Kuna vitu bwana amejinyima akanunua. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo kila kitu iko pale, kuishia isati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua Mungu atatenda. Mwanamke ni mwanamke ni so tunaungana na elimu nyingi. Unajua sisi tulizaliwa mko melala. Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunapika hapo. Haya, no arguing in front of the kids. Immaculate. Say no. No arguing in front of the kids. Hakuna kutetanisha ama kugombana. Mbele ya nini? Kupin down your husband ama your wife. Si kumshautia mbele ya watoto. Si kumtolea makosa yake mbele ya watoto. Si kuambia watoto makosa ya baba yao. Si kuambia mtoto makosa ya
mama yao ama baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umeoana, hata ndio mkuu, msijaribu kugombana mbele ya watoto. Hadi watoto wanajua hiyo climax, baba akifika lazima gonge mama, so wanakaa hapo, hawataki kutoka hapo, mama asigonge. Say no to that. Bwana Yesu asifiwe. Msiargue things mbele za watoto. Hiyo kitu inaharibu akili ya watoto. Inaweza fanya hata watoto wafeli mtihani. Kwa hivyo hayo mambo yakifanyika, watoto wa siku hizi ya very sharp. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa naangalia Ryan anachuna mamake na mamake alimrudisha mkono anamchapa. Why? Ni generation. Kamezaliwa tu. So wakati una hang pale, hata kama unaona kidogo kanajua na kanajua kusoma, body changes ama face changes. Bwana Yesu asifiwe. So usihangu mbele ya watoto. Kama itakuuma, chukua maji, weka kwa mdomo. Kitambo hiyo maji umeze, hayo machungu yataenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Protect your children emotional well-being. Protect your children emotional well-being. Avoid arguing in front of them and instead model health, conflict resolution. Vita zenu msikubali kuweka watoto ndani. Bwana Yesu asifiwe. No. Say no to insult. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni another point. Say no to insult. Watch your words. Insults can cut deep and leave lasting scars. Instead, communicate with kindness and respect. Watch your words. Watch your. Hiyo inasema aje? Katika ndoa ama katika marriage, tuchunge maneno tunaoambiana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno magumu yanaweza acha. Hii inaitwa scar. Kwa Kiswahili inaitwa alama kubwa katika mwili hata madoa. Kwa hivyo maneno yenye tunaambiana sisi kama wanandoa ama mwanamke kwa mwanamume na wameoana, hayo maneno yanaweza acha kidonda kikubwa ndani ya moyo. Praise God. Kwa hivyo tunaambiwa we avoid those insults. Maana hizo vitu zinafanya deep cut katika mioyo zetu. Instead, communicate with kindness and respect. Sawa sawa. Tuongee kwa upole na mambo yatakuwa sawa. Say no to one-sided intimacy. Say no to one-sided intimacy. Make sure both partners are satisfied. Prioritize mutual pressure and intimacy. Certification. Make sure kila mwenzako moyo wake umeridhika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Say no to eating outside, yet your spouse has taken time to prepare a family meal for you. Watu wa Mtuwawe, watu wa kichwa ya ng'ombe, watu wa kichwa ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Usikule chakula cha nje, ukose kukula chakula cha nyumba yako, na mke wako amekutengenezea chakula cha kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Sino kukula chakula nje, maana mke wako ama mume wako amekutengenezea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama umepitia mahali rafiki yako amekubaia chakula, kula ukiwa keen. Ukijua
ya Wairimu inakungojea. Si amepika, Margaret amepika, na ukifika pale unamwambia mimi nimeshiba. By the way, hiyo kitu uumiza mwanamke sana. Yaani uchote tu kijiko moja, aone tu umekula. Na when you are eating, appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Ukikula sema hii mwanangu ni tamu. Hii sukuma ni tamu, kwani umeweka nini? Hii nyama ni tamu. Si kila siku ni kukula tu na unakiliki. Unakula tu na unateta. Hata ujulikani ukiwa sawa na ukiwa uko sawa. Ukipita kule nje ukikula, jua chakula chako wako kinakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ukiinteract na marafiki pale, wewe ukikula bakisha. Hata kama itakuwa tamu haje, bakisha ya kula ya bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bakisha ya kula ya bwana ya. Si kuna wale wanafanya kazi na shift. So ukifika kwa nyumba mapema, si utaprepare chakula kabla mke wako afike. Hello? Wanasema ulisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. We share. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ni vizuri kula chakula kimetayarishwa na bibi yako ama bwana yako. Say no to visit by your relative without informing your spouse. Kataa, usikubalishe katika ndoa yako wageni wanakuja na mwenzako hajui. Aje unapanga na sister yako, anakuja, anafika kwa nyumba na bwanako hatajui. Unapanga na watu wa familia, sister yako, brother yako wanakuja, wamefika ama wakifika Cabanas ama pale Kiambu, ndio unaambia bibi yako, unajua fulani alikuwa anakuja huko. Na utamwambia, hiyo kitu ni mzuri. Hiyo kitu ni mzuri. Kwa hivyo hizo vitu tunaziona ni kama kawaida, sina affect our marriage sana. Bwana Yesu asifiwe. If you want your spouse to be a good host to your relative, consult with him or her when the visit will happen and for how long. Unasikia? Kama unataka mwenzako aosti au wageni wako vizuri, tuseme wageni wametoka kwa bwanako, wametoka kwa bibi. Kama unataka mwenzako awaosti vizuri, make sure umeambia mwenzako vizuri, bibi yako ama bwanako. Mwambie fulani anataka kuja kututembelea na amesema anakuja for this duration. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hivyo mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie fulani anakuja na atakuja for 3 days na anakuja kwa sababu ya hii na hii na hii. Hiyo itakuwa na shida kweli? Si atamkaribisha vizuri, ampikie hadi kuku. Hata ukitaka wewe akule sukuma, mulete aingie kwa nyumba na mwenzako ajue. Hata kama sukuma hazipikangi, sitapi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutaki vitu kama hizo. Kama unataka ndoa iwe vizuri, na kuna mtu ana visit, ambia mwenzako fulani anakuja na atakuwa hapa kwetu for his duration. Atakaribishwa vizuri na pia ndoa itakuwa na amani. Ndoa mingi saa hii tukiongea ukweli, mingi zinakosa amani kukaribisha those visitors bila kuambia wenzenu. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio tulisema kusiwe na possessiveness. Hapa ni kwangu, wanastahili wakuje. Hapa ni kwangu, wanastahili waje. Nitakwambia kama nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa umeoa huyo bibi, ulikuwa unaishi single room. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mlioana mkakuwa wengi, mkatafuta hiyo 1 bedroom, mkatafuta hiyo 2 bedroom. So hapo ni kweli si kwangu. Bwana Yesu asifiwe. No, say no to sleeping in different beds or rooms, yet you are in the same house. Hakuna kulala nyumba ya watoto, kuwe makaa kuwe mo. Halo? Mwambie mwenzako hapa hakuna kulala nyumba ya watoto. Sipunguze. Mwambie hakuna no sleeping
kulalisha katika ndoa. Hakuna kulala nyumba ya mtoto ama kulala room nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni divorce mdogo mdogo. Instead kuja muongee, rekebishaneni, malizeni, ombeni, fanyeni thanksgiving. Thanksgiving. Uliza mwenzako ameelewa thanksgiving. It sets our body president and the situation it becomes so bad. Be like Annie, we didn't have the best of the days, but still I love you. Unamwambia mwenzako aje, ninakupenda hata kama siku haijakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Okay, say no to letting relative come stay in your house or disrespect your partner. Say no to letting a relative who comes stay in your house and he or she disrespect your partner. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali ama relative wanakuja kudharau mke wako ama bwanako. Usiwakubalie katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao ndio watakuwa chanzo cha ndoa yako kutokuwa na amani. Praise God. Praise God. Yeah, hao ndio watakuwa chanzo. Don't let your spouse be attacked at all. Kuna wengine walianza kupiga bibi bwana akiwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. So usikubali mke wako akuje kuatakiwa ama bwanako akuje kuatakiwa kwa nyumba yake na hao relatives. So hayo ni mambo yanafanya ndoa isikuwe na amani. Say no to suggesting divorce when things get difficult. Usikuwe unakubalia kusuggest divorce mambo yanapoharibika. Yesu asifiwe. Divorce lazima upe mtu karatasi. Divorce lazima muende kwa chief. Divorce lazima muende kwa hata general. Hata kwa maneno. Hayo ni maneno yanasimamanga kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili ndoa yetu iwe nzuri, tusikubali kuambiana tunaweza divorce. Mungu alitushikanisha tuishi pamoja, si kweli? Na tukasema kifo ndio itafanya nini? Kwa hivyo usikuwe wewe ndio kifo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma nini? Tumesoma pointi ngapi hapa? Ways for happy marriage. Ways for happy marriage. Ways for happy marriage. Ways for happy marriage. Number one, love the person you married, not the person you hoped to marry. Penda mtu ambaye umekubali na ulikubali akakuoa ama ukamuoa. Kama uko hapa na unatarajia kuolewa, ili ndoa yako iko na amani, huyo mtu unatarajia kuoe, ukimpenda umpende yeye peke yake. Si uwe na mawazo ya nitampenda ama sitampenda. Kabla uchukue hatua, kwanza fikiria. Na wale already tumeoana, love the person you marry, not the person
Praise God. Kama umeoa huyo, mpende. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeolewa na huyo, mpende. Sio yule ako kwa akili, ni yule ulikuwa unapanga. Mbona hakutoshea? Mungu hakumchagua. Huyo kwa ndiye Mungu alichagua. Bwana Yesu asifiwe. Understand each other. Happy marriage. Lazima understand each other. Uelewe mwenzako. Uelewe mwenzako. No marriage succeeds without understanding. Ndoa mingi zinavunjika kwa sababu ya kutoelewa. Elewa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Misunderstanding ndizo zinachangia ndoa mingi zivunjike. Kwa hivyo ili ndoa iwe na furaha, understand, elewa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa mwenzako, mtakaa na amani. Tuko pamoja. Learn to know one another as best as you can. Understand you are not the same and may never be. Elewa mwenzako, hakutoshani. Bwana Yesu asifiwe. Na haitawezekana mtoshani. Kwa hivyo elewa mwenzako. Respect that you are both individuals. Get to know each other, strength and weakness. Wengi wanasumbuana sana ni kutoelewa weakness za mwenzake na uweza wa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa weakness ya mwenzako, mtakaa na amani. Praise God. Okay. Ask your spouse, what can I do for you today? Ask yourself, your spouse, what can I do for you? Praise God. Uliza mwenzako ama mume wako, mke wako, unataka leo nikufanyie nini? Tukiwauliza hivyo, sisi siku zote tunakuwa tukitaka pesa ya chama. Sio siku zote tunakuwa tukitaka pesa ya saluni. Sio siku zote tunakuwa tukitaka pesa. Ni kuchochea upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza nikufanyie nini leo? Mama nani, nikufanyie nini leo? Hiyo swali linatulizanga moyo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. For happy marriage, maneno matamu. Nikufanyie nini? Nikuletee nini? Sasa hivi kuuliza wale wameletewa hata ice cream, hata lollipop, hata sweet kutoka January to leo. Naweza pata wachache sana. Na mjui huto vitu ndio tunachangia umoja na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muletee hata ndizi. Mwambie leo nimekuletea ndizi. Usimpe mbele ya watoto, peleka bedroom. Kama hakuna bedroom, ngoja akipanda kwa kitanda, mwambie shika, nimekubaia hivi. Hapo tu, hapo ndio bedroom yako. Hautaikataa juu iko hivyo. Ngoja mkiingia hapo kwa kitanda mwambie, funika macho. Fungua. Surprise! Uto vitu atacheka. Na hata kumbe huyu mwanamume anajua ma surprise. Si saa yote kugo. Happy marriage. Mulete. Bwana Yesu asifiwe. Breki mmoja mulete. Na wewe kulete usimwambie ile makosa ndio unataka kutumie. Pokea. Si saa yote wana apologize kupita hiyo. Anataka maisha mambo yako. Wale mnaingia kwa Baba mjue mambo ndio hayo. Unaleta mume wako wakati wa Valentine. Nani alinunulia mwingine kama ua? Ndio bono. Uto vitu tunachangia ndoa hiyo na amani sana. Tumepewa pressure sana pale kwa social media. Si mnajua? Hata wana magari ya pili. Lakini jua tuna hiyo pesa. Si mletee hiyo ngumu. Mletee KDF. Mwambie hii ndio inaitwa jiwago. Hiyo KDF kiwa hivi unajua hiyo jiwago niliona ina hiyo formula. Atafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni yani hizo vitu inakaa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shinabu surprise kichwa kuna mahindi choma. Nikitoka hivi nikirudi jioni. Mahindi choma. Hata akiuma ile tunamtia ni ngumu najua. Leo hapo anataka kula lakini ameonja. Kesho naenda kutafuta hiyo soft zaidi. Praise God. Marriage ni mtu
fani uto tunachangia umoja. Bwana Yesu asifiwe. Usifichilie mama hiyo pesa, hata kabuni mletee lolote. Na ukiletea mzee usiseme ni mimi nitakumunya ama ni watoto. Kuna pati ya watoto na yako. Hello? Yeah, for happy marriage. Mletee. Kwa mama msikie ngumu hata nyinyi. Msurprise. Bwana Yesu asifiwe. Msurprise. Mwambie nimekuletea hii biscuit. Kama kwa sasa nina afford nimejitoma, simwache nilete. Bora kwa kuwe na ama. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na nini nilete msikatae? Wanaume wewe. Mlete msikatae. Bwana Yesu asifiwe. Msikatae. Maana tunatafuta kuto vitu vya kuchangamsha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ikikaa ever busy, shetani atapata nafasi. Si ndio? Halo? Sikina Kevo kwa pale nje. Sikina Meriwa kwa pale nje. Wanapita pale. Hao wamekaa serious. Na sambusa iko pale nje. Si uanze kuletea wako sambusa. Acha kumdanganya sambusa inatengenezwa na nisapanya. Uliona wapi? Ulikuwa kwa hiyo kichinjio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa kwa hiyo kichinjio. So uzo tu vitu tunafanya ndoa zetu siwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa hivyo wanawake, wanaume tuwa surprise. Sawa sawa. Never talk bad about your spouse to another person. Never talk bad to your spouse to another person. Protect him or her. Bwana Yesu asifiwe. Usiongee mabaya kwa ajili ya mwenzako. Ukisikia mahali bwanako anashambuliwa, mfundike. Ukisikia mahali mke wako anashambulia, usisikize hiyo. Amen. Kama ni watu wa nyumbani wanakuambia huyu mwanamke wako anapenda kukaa Nairobi, unaenda nyumbani kufanya shamba kubwa uko nayo hapo. Siku umelima hiyo shamba ukamaliza. Hata kuja tukaange naye huko. Ukifanya nini? Mzee wako atapikiwa na nani? Kama ni kupenda enda, ufanye jambo pale project rudi. Amen. Lakini si udamu mke wako akae huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Wakati unasikia mume wako ama mke wako anaongelwa vibaya, protect him. Sawa sawa. Have a lot of sex. Enjoy sex with your spouse. Have lot. What? Usimtamke. Have what? Lot of sex. Wengine wameokoka hawezi tamka. Na wakinyimwa wanakadhirika. Praise God. Maana hiyo ndio joto ya ndoa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Have lot of sex. Enjoy sex with your spouse. Tukaanda ways of happy. Unifanya hivi tu. Have lot of enjoy sex with your spouse. Wale unasikia wapi chakula mmefunyilia nini kwa mdomo? Maana hiyo ndio inaleta happiness in your marriage. Praise God. Angalia wale wamewana. Kama hawana hiyo, wanaishi maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. In order to have a happy marriage, lazima kuwe na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Never be caught. Praise God. Masha mashughulikie. Saidiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tumeambiwa have lots of sex, enjoy with your spouse, never withhold sex as a punishment. Guza mtu. That's why niwaambie wewe toka huko kuja kwa mzee wako hapa. Guza mwenye mbali anatafuta nani ataguza huyo mwenzake hapo mbali. Tunaambiwa aje usifanye mapenzi na mwenzako, your husband, your wife as a cause of punishment. Hello? Kwa hivyo wenye tunakuja kuingia kwa ndoa na wenye tuko hapo, hiyo kitu si tafadhali na sio please. Ni wacha kusema kwani hii ndio tutashindia. Mbona ulienda kutafuta different never with all sex as a punishment. Tuko moja. Ati usiponipea pesa ya saluni sitakupea. Usiponipea pesa ya chama sitakupea. Na siku yenye na wewe unataka upewe na unatoa pesa ya saluni. No. Tunaambiwa it's not a punishment. Praise God. Usitumie vibaya, usifanye yaani ni kama haina haki, iko na haki. Na ndio sheria kubwa katika ndoa. Hello? Nimeanza kuongea na mtu wa jirani. Pasa mpaka. Hiyo ndio kiini. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So tusipeane kama punishment. Ni command. Kama umeolewa, kama unakuja kuolewa, hiyo weka andika mahali ni command. Wakati unaona ngumi, hakuna wakati. Unaona ngumi, no. Chagua wewe. Na nyinyi wanaume msiitumie kama punishment, harassment. Iombe vizuri. Praise God. Si hivi. Unamgeuza hivi, hata chapati na bondagwa nazungushwa ndio inageuzwa. Praise God. Chapati ukipika si unaitandaza. Basi kwa nini ilitoka wapi? Hata mafuta haijafika huko ndani ya chapati. Na chapati zingine zinakuwa na layers. Keep the word divorce out of your vocabulary. Kama umeolewa, usikubali hiyo neno sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama imefikia kuna ile sheria inafuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Lakini sio wimbo. Nitafuza, unaenda, nitakuwa no. Angalia katika ulimwengu wa kiroho. Nini inaweza kuwa inafuata? Enda kwa maombi, enda kwa counseling. Sita amwezi kutoa hiyo maneno. Praise God. Ya maana maneno yana nguvu sana. Remember your fault. Ile kiapo mlikula. Nitakupenda, nitakutunza. Wale walioana ndani amenevo. Hata mimi sasa nilifanya I love you, I will cherish. Hizo
So for happy marriage, tutunze hizo zinaitwa covenant. Review them on a regular basis. Zile sheria mliandika wakati mnaoana, kama wale mnakuja kuoana, unaoana na sheria. Unaandika, mimi nataka kukaa hivi na hivi. Unataka naandika. Wanaisa sivyo? Yeah. So be faithful to your spouse. Understand and love each other. Love. Fanya nini? Praise God. Elewa you are understand and love each other's love language. Here it can be what, gift, touch, action, etc. Kwa hivyo unatoa zawadi, ndio malipo, ujione. Unatoa saa inaweza kuwa ni maneno, gift, akunguze actions. If it is a word, then frequently tell your spouse you love and you appreciate him or her. Kama ni maneno, mwambie ninakupenda. Kuna wengine wanatumia communication. Talk like a friend and lovers. Talk like a friend, auntie. Auntie? Yeah. Si ni kama mko kule kotini na mmeoana. Ongea na mwenzako, be free. Joke na yeye. Ongea na yeye. Praise God. Mwambie, hey, you are so cute. You are very beautiful. Ajamu, wewe uliambiwa nini mwisho na mume wako you are so beautiful? Eh? Yeye ndio. Lakini from today, hayo ni mambo ya kufurahisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ambia mwenzako you look nice. Ambia mume wako you are handsome. You are beautiful. Mwanamke anafutiwa na maneno kama hizo. Kitaka kushika Mungu rushia mwenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe mke wako, mume wako, mwambie unakaa vizuri. Si unamwambia wewe nawe sura yako nikikuoa mbona ilibadilika? Ilibadilika ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ati wewe nikikuoa ulikuwa msumbufu lakini sasa umebadilika. Kwani si yako na watoto? Bwana Yesu asifiwe. Si miaka inasonga. Basi bila alikuwa akiwa na 9 years, ndivyo atakuwa na 40 years. Mpende akiwa hivyo. Okay, always listen alternatively to your spouse. Switch off your phone or TV, shut your computer or iPad. Wakati mke wako ama bwanako anakuambia nataka tuongee, ama wakati mko na yeye hapo mkiongea story, kaeni hapo muongee. Mkiongea hakuna simu. Kama mnaishi mnaongea, usiwe na reference ya TV, masimu, kompyuta, laptop. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta jambo wakati wake. So wakati mnaongea msikize kwa makini na uswitch off all those interruptions ama disturbing things like false TV na hizo zingine. Sawa sawa. Praise God. Okay. How to avoid unnecessary breakups in relationship or marriage. Hapa tuko na timu mbili.
Tuko na timu Man U na Arsenal. Tuko na timu mbili. Tuko na husband na tuko na the ladies ambao ndio wife. Bwana Yesu asifiwe. How to avoid unnecessary breakups in relationships. Ama marriage. In relationship ama marriage. Tunaanza na wanaume ama tuanze na wanawake? Tunaanza na wanaume. Sikiza zile vitu wanaume mnastahili ama kuvunjika kwa ndoa. Ama kuvunjika kwa ndoa. Number 1. Men, if you love, hiyo ni ya wanaume. Vitu zenye mnastahili kufanya ili ndoa zisivunjike. 1. Men, point number 3. Try to give us space to develop ourselves as a person. Try to give us space to develop ourselves as a person. Kwa nini wanaume tunaambiwa tujaribu sana kupea wake wetu space ya kudevelop? Kama mwanamke amesema anataka kufungua biashara ama anataka kuanzia kitu fulani, usikuwe mtu wa kumpin down kwa fujo, ama unamwadvise usimzuie, usimnyime space ati wewe ni kuoa kaa hapo kwa nyumba au no. Wanaisha sifiwe. Kama anataka kufanya biashara, mruhusu if possible. Na akienda kufanya ile biashara, hebu mwambie maneno ya kumwandika. Kama unapenda mke wako, mambo ndio haya. Take very good care of her in every possible way. Take care of your wife. Ukioa mwanamke na kuna space yao watekiwe kia, na kuna space ya bibi kuwa kia. Wanaweza sifiwe. Si wakati umeoa bibi na amezaa watoto, upendo wote, pesa zote unapeleka kwa watoto. No, hao watoto ni wetu na mke wako lazima akuwe pale. Wanaweza sifiwe. Praise God.
Tunza bibi yako. Kama ni pesa ya saluni mpatie, kama ni pesa ya kununua nguo mpatie. Sio kale kake kadogo amesifu pale ndiko naangalia ajifanye mambo nako. Utajuaje mke wako kama anajua kutunza pesa? Bwana Yesu asifiwe. Take care of your wife. Kama ni nguo mnunulie, kama ni chakula mnunulie, kama ni mafuta ya kujipaka mnunulie, kama ni viatu mnunulie. Ulioa bibi yako ukamwambia you will be under care of me. So hiyo care ilienda wapi? Wakati anajitoa anajipeleka saluni, wakati akitaka nguo lazima ajinunulie, wakati akitaka nguo unapea majukumu ati ni nguo tutanunua ama tutanunua chakula iwe ndio ficho. Mke analipa skuli, anapeleka watoto botiki, ndio kila kitu, hata ajui pesa yake inaunjangaje na kuwapo kwa nyumba. Wanaweza protect mkuze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Si ulimwambia ninakupenda? Akakuuliza wewe utawezana mahitaji yako? Ukamwambia aje hiyo ni kidogo sana kwangu. Basi ishakuwa kubwa. Hata ikiwa kubwa imeze. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wanawake watunzwe. Wanawake wamekaa kwa nyumba kama mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndio bibi unamwambia wewe mimi ndio mtu kusema hapo, basi sema mpaka sanduku. Sema mpaka huko kwa mafundi. Sema mpaka huko kwa mafuta. Sema. Praise God. Hapo zinua mic. Ili avoid breakups in our relationships and in our marriage. Sawa? Try to call or text her when you are away. Try to call or text her when you are away from home. It goes a long way to remind her that you are still thinking about her. Ukiwa kazini ama ukiwa kwenye safari, jaribu mwSMS mke wako. My wife, how are you doing? Hata kama umetoka hapo saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikiaje? Uko aje? Bwana Yesu asifiwe. Mkono ama mwSMS. Wengine SMS ni za Safaricom. Tunapokeana. Bwana Yesu asifiwe. Na uko hapo unajiita mwanaume. Show your wife love. The same case, show your husband love. Try to go number. What about how she feels about things? Trust her now and keep her safely. Try to compliment her. Believe me, in us women, when the husband that claims he loves her but can't tell her she is beautiful. Hapo tunaambiwaje? Tuonyeshe na tuwachenge imani kabisa ya kwamba tunawapenda. Praise God. Na unaenda unamwambia you are very beautiful. If you love her, accept her the way she is. You won't try to change her. Kama umependa mke wako, mpende vile alivyo. Na tuko kwa ladies. Ladies also have a great part to play in relationships. If you love your husband, then you have to be a submissive wife. Tunaambiwa tukuaje? Wanawake wa kunyenyekea.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa kufanya nini? Wa kunyenyekea. Praise God. Show your husband respect. Husbands love wives who respect them a lot. Wanaume wanapenda nini? Wanawake wale wanawaheshimu sana. Ladies, oye. Ladies, oye. Tunajuaje? Wanaume wanapenda wanawake wale wanawaheshimu. Sawa sawa? Kwa hivyo kama una gate kwa marriage, unajiandaa uolewe, jua kwa mwanamke kila anapenda sana ni mwanamke anamheshimu. Praise God. Usijipige kifua mbele yake mwanamke. Mwanamume anapenda kutunza pia. Husband should be taken care of. Mwanamume anapenda mwanamume anapenda kutunzwa. Unampigia unamfulia nguo, una make sure ameshiba, unapikia chakula zile ziko na nguvu. Halo, mwanamume anapenda kutunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Okay. Nataka ama ni nini mwanamume anapenda kutoka kwa mwanamke? Mkono ni occasions. Ni nini mwanamume anapenda kutoka kwa mwanamke? Ni nini mwanamume ya respect, good yao, aido mimi hii mazee anasema mwingine tuko kwa occasions, chakula tamu baba kibali mwingine tuko kwa mwanamume anapenda nini kutoka kwa mwanamke? Miriam, mwingine good safi. Usafi, usafi, mwingine appreciation. Unamwambia my husband, umefanya kazi nzuri. Baba Kibali hapa mimi. Let us hear from the background. Mwingine mwanamume anapenda kuona watoto wake wakitunzwa vizuri. Faith. Mwanamume anapenda mwanamke ako na kuvumilia. Kuvumilia. Hard working, good. Unasikia? So kama ni kuuza au fungua biashara, uza melon, uza ndimu. Akiona hiyo bidii, atafungua duka kubwa. Si kweli? Hard working. Haya, ni nini nao wanawake wanapenda kutoka kwa mwanamume? Wewe mbona sikujua haya? Kupendwa. Andika mahali kufanya nini? Siangalie jirani yako mwambie mwanamume anapenda kupendwa. Mwanamke anapenda kupendwa. Wewe huyu jirani mwambie angalia. Si angalia. Siangalie mwenzako. George mwenzao ni huyo. Watu wanibisha ndio huyo. Hao ni wazee wawili. Si ndio wanaongeleshana? Kunyenyekea. Yaani, mwanamke
kuonyeshwa kwa mwanamume, si ndio? Walimu awe appreciated, kutosheleshwa na chakula. Nimeona mikono mingi. Wanawake mjinene. Mwanamke anapenda mwenye anamuelewa. Mwanamke anapenda mwanaume ako faithful. Promise za ukweli. Najua mimi niliajuanga Rush. Niliajuanga gari ya Rush. Wanapenda kusikizwa. Mwanamke apendi mwanaume wa hasira. Anakaaje? Cool. Mwanamke awekewe security. Hiyo nani gani? Mwingine zile vitu wanawake tunapenda kufanyiwa na commitment. Si sikia kuro. Mwanamke anapenda mwanaume ako na commitment, yani anajituma, si ndio? Faith, wewe unapenda kufanyiwa nini? Kupendwa, yani hiyo kitu ndio inapendwa. Okay. Mwingine window vision. Mwanamke anapenda mwanamume ako na vision. So wanaume mmesikia? Wanawake tunapenda wanaume wako na vision. Praise God. Tutajenga, tutanunua shamba, tutafanya nini? Mwingine kusurpriseiwa. Mwanamke mwenye amesurpriseiwa kutoka Januari mpaka leo. Tunataka deliverance. Kuna watu wanataka deliverance na surprise. Mumeongea ikawatoka. Wanawake mumsupportiwa kwa karia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia karia ya mwenzako. Mwenzako, mke wako anapenda karia gani? Bwana Yesu asifiwe. Msupport. Support wa karia. Bwana Yesu asifiwe. Kama anakuambia mimi ukiniendea mboga hizi nitaziuza vizuri, mfungulie hiyo biashara. Hiyo ndio confusion nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia mimi nikifunguliwa duka nitauza vizuri, support. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Akikwambia mimi nipeleke shule ya catering, mwambie sawa, anza kuwaka according to hiyo karia anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inauaga mwanamke haraka, bitterness. Anasikia ningefanya hivi. Mume wangu nimwambia hivi. So wakati anakuambia ile kadia anataka, support. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wanawake mnaongea kwa watoto. Mungu sawa. Mwanamke anapenda mwanaume abu role model. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanaume mjue nini ndio tunainga. Praise God. Mjue nini ndio tunafanya nini? Kuna jambo lingine? Wanapenda kuwa being apologized. Ukimkosea una apologize. Unasema inakutoka.
unamwambia nisamehe. Sikuwa najua kama imekuuma. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yeah, kwa hivyo kama unatarajia kuingia kwa ndoa, hayo ndio mambo unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Okay. Dangers of silent treatment. Dangers of silent treatment. Dangers of silent treatment in marriage. What is silent treatment? Inamaanisha aje silent treatment? Badala muongee iwatoke, mnaamua kunyamaziana. Kuna kunyamaziana wapi? Kwa ndoa. Inaitwaje? Inaitwaje? Na hiyo ni mbaya. Dangers of silent treatment. It solves nothing since there is no talking about issues. Wakati mmenyamaziana, ni shetani anakuanga akicheza ball kwa bedroom yenu na kwa anga zenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mnaongeleshana, hata Mungu yuko hapo. Hata Roho Mtakatifu yuko wapi? Wapi? Kwa hiyo kwanza ongeeni. Kama mmekoseana, kuja. Hii kitu haijanifurahisha. So kuna hatari ya silent treatment. Number 2, it affects sexual intimacy, leading to hard acts in marriage. It affects sexual intimacy. Bwana Yesu asifiwe. Ina affect aje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule mko pale kwa kitanda, kutakuwa na breakthrough. Kutakuwa na feeling. Mmoja akiguzwa hakuna kuongea, akiguza hivi na wewe unamfanya aje? So ina affect. Inafanya nini? Kwa sababu hutaki kuongea, unaonekana wewe ndio unasarenda, anakunguza hivi na wewe unamguza aje? So ina affect intimacy. Na mnakosea, maana hiyo ni ibada katika ndoa. Hiyo ni ibada. Na Thanksgiving sote zinaendanishaka wapi? At once. Nitakwambia huko mbele tukisoma. Love making soothes the union. Love making soothes the. Wakati mmekasirikiana, hakunanga upendo, si kweli? Lakini wakati mmerudiana na mnaongeleshana, huo upendo, that love inaleta nini? Union, umoja. Sawa sawa. Na ndio tunasema marriage ni watu wawili wamekama up with one union. Sawa sawa. Hello. Ina affect nini? Baba Karanja? Intimacy. Hiyo ndio ilikuwa point yako kila saa. It is a form of emotional abuse because your spouse feels imprisoned. Yaani mnasikiana ni kama mko jela. Praise God. Is a form of emotional abuse. Maana kuna feeling inafaa kuwa hapo katikati, lakini hiyo feeling imefungwa. Kwa sababu gani? Hakuna kuongeleshana. Praise God. So kuna jela mnajengana hii between you and your partner wakati hakuna kuongeleshana. Bwana Yesu asifiwe. So those are the dangers of silent treatment. It is a bad mood in the house, bring about an healthy environment for the children. Silent treatment, mnasikia inaleta nini? Bad mood. Yaani hata watoto wanajua hii nyumba dadi na mama hawafanyi nini. Na hiyo ni mbaya kabisa, kwa sababu unaweka watoto kwa shida zenu. Praise God. Na hiyo ina affect pia mental yao. So kama mambo yatakuwa hivyo, utakuwa na hatari. So tuko hapo kwa it makes you to drift apart since you get used to not engaging. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaambiwa ukikaa nje bila kukuja kanisani una break nini? Gapi yako na nani?
So wakati na wewe uongeleshane na your partner, una break hiyo nini? Hiyo Bwana Yesu asifiwe. So pale kunakuwa na gap yenye mmebreak. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo silent treatment is very dangerous, and those are the points of dangers that occurs when you are not in good terms. It creates new issues. Are you ready? Man, please. Bwana Yesu asifiwe. It creates new issues through that complicating things further. It creates new issues that complicating things further. Wakati mnanyamaziana, mambo ambayo ndio inazidi na kujaana na kuzaana. It destroys unity and that interim blessings. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Wakati mmenyamaziana, hiyo silent treatment wewe unaweza ona inakusaidia, ama ni kama inakanya mwenzako, ama inakuonyeshana au story wako, but inaleta this dangers like ina destroy unit na inazuia nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nilikwambia ndoa haijui nini? Wewe umeokoka ukafika level gani? Maana pasipo umoja katika hiyo ndoa, no blessings. Praise God. Okay. Where there is unity, God commands blessings. Where there is unity, God commands what? Mahali kuna umoja, Mungu anaachilia nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. It demonstrates a form of childishness. Kunyamaziana, it demonstrates a form of childishness. Grown-ups talk about matters, no matter how difficult they are. It demonstrates what? Utoto. Huko kunyamaziana kunaonyesha utoto. Nao watu wazima wanafanya nini? Wanakaa chini wanaongea juu ya issues. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mnanyamaziana, huwa mnakumbuka mnafanya nini? Si mimi. Maana nasema watu wazima wanafanya nini? Wanaongea. It opens the door for you or your spouse to find comfort on other that lead to affairs. Praise God. Wakati mwongeleshani inafungua milango za shetani. Praise God. Wakati mwongeleshani ina open door for your spouse to find a comfort in other that's leading to affairs. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulioa huyo bibi yako, ulipomleta pale, si wewe ndio mtu wa kwanza kuamini? Na kama umuongeleshi ama bwanako umuongeleshi, pale kutakuwa nini? Si shetani ataingilia. Na inafanya juu pale kwa nyumba mmekaa hata mwezi amuongei, anaanza kutafuta comfort zone areas, na hiyo ina lead into affairs. Praise God. Maana wewe muongeleshi, shetani anaingilia, anaanza kutafuta comfort from outside, and that will lead to affairs. Hallelujah. Kwa hivyo unaona dangers of silent treatment. Bwana Yesu asifiwe. Tuko shawa. Okay, now I want to break for 10 minutes, 20 minutes. Tukule, then tunakuja. Andika topic ile tunakuja nayo ni how to keep your marriage bed warm. How to keep your marriage
bed warm. Njia ya kukeep kitanda chako moto, kiwe moto, yani kiwe fire. How? Njia saa kukeep your bed mgako kwa moto. Naye moto anasema aje? Sawa. Now we may break shortly for a lunch watu online, to hold on kidogo, tunakuja. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Acha nialike atuombee, atukaribishe hii site. Tumemiss maombi yake sana. Si ni kweli? Yeah, karibu. Amen. Wacha tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakuja mbele zako adui njema. Tunakushukuru Bwana, umekuwa mwema kwetu kutoka asubuhi mpaka pale tumefika Mfalme. Tunasema ya kwamba wewe ni Ebeneza. Asante Bwana kwa sababu ya yale mafunzo ambayo tunaendelea kupata. Mtakatifu Bwana, endelea kutufungua akili, tuwe na open mind, tuweze kuyaelewa na kuyatekeleza. Mbele yetu Bwana iko chakula. Tunaomba Mfalme, tunapoenda kukishiriki, wacha Bwana kikawe cha manufaa katika miili yetu, kakibariki ukakitakase. Na ni katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mpigie makofi. Yeah. Hiyo ndio njia, ukipigia mama wako unamkaribisha, unamwombea chakula. Si ni kweli? Siku mwekea hapo unamwambia kula. So umepita mtia, tupigie makofi. So chakula ni self service. Nani kujeni? Yeah. Why is that way? Au kuna mtoto is okay. Brenda kuja. Naitwa aje? Mama Jeremia haraka. Chakula ni self service, lakini mchungaji ndio sasa tuko kwa seminar. So tutawasafu. Okay, karibuni. Sina na wafunza kwa sababu mimi
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine tuko sawa? Haya, hao watoto analika kwanza waende kwa klasi kwa bana timu yao. Lakini sichukua wapeleke wanaambia maji wakao huko. Mahali walikuwa mkaa. Okay. Msalimie jirani yako muulize chakula iko sawa. Ameshiba. Amesemaje? Ameshiba. Good. Mkiwa hivyo niko sawa. Kabla tuingie how to keep our marriage very warm. Majukumu. Nani kichwa ya boma? Nani kichwa ya boma? Unaangalia bana na ulizi. Bwana Yesu asifiwe. Naona nani kichwa ya boma? Ni mzee. Okay, majukumu ya boma nani anafaa kutako? Kila mtu. Analingana na majukumu. Aya, nataka kusikia nini? Majukumu ya boma ni mingi. Kuna ile pande ya mwanamke na kuna ile pande ya mwanaume. Nani anafaa kuprovide for the family? Mwanaume. Ni vizuri mwanaume kuprovide kwa family. Yes. Ni vizuri mwanaume kuachia bibi majukumu yale anafaa kufanya. Huyu mtamweka zote. Okay. Kichwa ya boma ni mwanaume, si kweli? Hata kama anapata kazi, anapata pesa kidogo, lakini the fact remains ndiye kichwa and the breadwinner of the family. Now, kwa hivyo kama iko hivyo, mwanamke anafaa provide kwa hiyo familia. Kama unafanya kazi hata kama ni kidogo na bibi yako pia anafanya kazi, hakuna mahali imeandikwa juu wewe unafanya kazi na bibi yako anafanya kazi, umemwachia majukumu ya familia. Praise God. Mwanamke anafaa bibi majukumu ya familia. Na wakati inaingilia mwanamke achangie pale, ni wakati ule yani ile yake ametoa, so anaomba usaidizi kwa mwanamke na hiyo inakubalika. Praise God. Lakini si lazima uachie mwanamke wako majukumu yote kwa boma ndiye anafanya. Watoto ndiye anasomesha. Chakula ndiye ananunua. Nguo za watoto ndiye ananunua. Vitabu za watoto ndiye ananunua. Wanaume sikieni. Heshima yako katika hiyo nyumba ni kwa sababu you are the head of the family. Kwa hiyo tunataka tuone bidii yako. Praise God. Mwanaume profile anayetunza familia yake amebarikiwa wana. Maana yeye kichwa pale. Praise God. Na shingo haiwezi enda bila nini? Kwa hivyo wakati mnatuachia majukumu pale, mnakosea sana. Kuanzia leo kama wewe ni mwanamume, jua majukumu yako pale kwa nyumba, ni ku make in order all things run in order. Sawa sawa? Na kama mapato yako ni kidogo, usitumie hiyo ujanja kunyanyasa mwenzako. Sawa sawa? Wakati unafanya kazi na pesa ni kidogo, mwanamke anaweza akakusaidia. Si ni kweli? Ndio unaweza kuwa nyinyi wote mmetoshana mshahara. Praise God. Hakuna mahali imeandikwa mwanamke atoe pesa yake afanye majukumu ya nyumba.
Sawa sawa? Ni afanye kwa hiari au kwa haki zenu, lakini si wewe mwanaume kumwekee maji, ama unataka kufuata ile pesa yake ndio ishe akae bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna types, nitawaambia kuna types 3 za wanaume. Kuna mwanamume anasupport career ama ndoto ya mke wake. Kuna mwanamume anaua ndoto ya mke wake. Kuna mwanamume anapenda mwanamke mwenye ako chini, azini wakati anajua unapata pesa hata make sure ameitumia yote imeisha. Praise God. Ndio apate maneno ama stepping stone ya kumaliza nayo. So as from today, jua ya kwamba kuna majukumu ya mwanamume na kuna majukumu ya mwanamke. Tuliongea pale mwanzo tukasema mwanamume anapenda kuheshimiwa, mwanamume anapenda kupikiwa, mwanamume anapenda kuwa kiasi. Si ni kweli? The same case applies to hii majukumu ya baba. Mwanamke anapenda aone mwanamume anajituma. Toka aenda shule, angalia watoto wamelipwa school fees imebakia wapi. Si kila saa unatumwa mbili. Akikuja kuletea receipt, wewe jipange. Jua mahali utatoa pesa, ulipe school fees. Anatoa wapi? Mwanamke anatoa wapi? Ukimwambia wewe jaribu tafuta mahali utatoa pesa school fees. Hiyo ni right yako kama mwanamume. Lakini kama hauna kazi, tunaelewa. Praise God. Hapo mwanamke achipi vizuri atasimama. Lakini kama una kadogo kako, wacha tuone hiyo bidii. Praise God. Wacha tuone hapo kadogo kako na impact gani kwa hiyo ndoa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Si mwanamke ndiye ataenda ndui kitanda. Ndiye atakaone viti zimeisha. Haya ndio pushe. Kwani utaheshimika wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na tumadharo fulani na kutakuwa na bitterness fulani katika moyo wa mwanamke. Kwa hivyo wanaume wenye tuko katika hii nyumba, jua ya kwamba wakati haubebi majukumu yako katika ndoa kama mwanamume, unaumiza moyo wa mke wako na anajiuliza huyu ni nani alinioa. Bwana Yesu asifiwe. Na ajiulizi kupenda. Niliwaambia kuna wokovu na kuna ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ajiulizi kupenda ni conditions na msukumo wa koga. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo is from today, jua majukumu, wewe ndiye unafaa ujisumbue kabisa. Kung'ang'ana uone familia yangu nimepata unga, kwa hiyo mke wangu hata shindwa na mboga kwa sababu ni condition iko namna hiyo. Lakini sio wewe uko tu hapo kwa nyumba, hata ukipata pesa yako bibi yako hata jua iliishaje, hata wakati umelipwa hata jua. What kind of family is that? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukae tukiwa transparent pale kwa nyumba. Tukae tukijua tuko na king katika nyumba. Hiyo jina iko na pesa. Kuitwa king wa king. Hiyo jina kitambo tuitange. Tunaangalia kwanza your actions in that house. Tunaangalia action katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu ile wimbo mwingine uliimba wanaume wengi walikomplain sana. Lakini wengine walipongeza. Mbona hao wengine walikomplain? Bwana Yesu asifiwe. So pita katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watoto ndio unafaa kujua wanasoma namna gani. Huyu mtoto amedraw. Kwa nini? Alituma bibi ndio amesema anajitoa unaenda. Mwalimu mbona mtoto amedraw? Si kila sawa kwa sababu ya deni ya shule yenye huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanaume please, tukue na majukumu na tuichukue. Kuna hii nyingine mwanamume anafaa kwenda mahali ameoa bibi yake. Mwanamume anafaa kwenda mahali ametoa bibi yake. Kuwasalimia, kuwaona. Nimeuliza mwanamume anastahili kuenda kwa bibi yake kusalimiana.
Nao kwa nini wengi wanaona ugumu wa kwenda pale kama wanastahili kwenda? Kwa nini wengi hawataki kwenda pale? Ati wako na ndeni? Wako na ndeni? Unasema aje bibi? Wacha aongee. Anasema waliiba. Mimi wezi. Leo naambia wezi. Na mapolisa wa bibi hakuna jambo furahisha mwanamke kama kuona ukimwambia nataka mwezi fulani twende tukasalimia wazazi wako, twende tukasalimia wazazi wetu. Praise God. Yesu asifiwe. Lakini wewe utasema bibi ni wangu, hata kwa ujulikani. Hata akileta mwanamume hapa kudanganya ni kazi yake, utasema kumbe umeletewa Kebu. Umeletewa Kebu John na unaambiwa ni kazi yake. Kwa sababu haujai kuoga kwenda pale, unakaa kwanza wewe tutakuripoti hapa ushikwe. Maana unakaa mtoto umeiba, tunaambiwa hivyo. Huyu ameiba. Bwana Yesu asifiwe. So, ni vizuri vile tunaenda kwa bishop kila wakati. Hata kwetu tutembee, mzazi akujue, umpelekea maji ya kunywa. Hata mzazi akikuona hivyo, anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali imeandikwa jikienda kwetu, lazima tumwekee condition, beba ngumi, beba no. Wakati ule umeambia twende, atafurahia hata kama hauna pesa, anatoa zile anazita, ambaye ndio akufunike. Halo. Wakati ule utamwambia sasa tunaenda kwa wazazi. Ninatamani kwenda lakini sina. Atamwambia wewe twende jipange, ile siku nataka jipange. Utaona manoti na zingine zile ziliambazo zizitumike lakini utaziona. Maana Yesu anasema tuna akaunti kubwa sisi. Praise God. Kwa hivyo mwanamke asianga huna sana. Wakati unataka bibi na mjai kanyanga kwa baadhi ya mingi, anaona kuna mtu mwingine ako hapo kando yake. Niongee nilichoka. Wakati unataka mwanamke na mjai kanyanga hata kwao. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kupitia na kuna kwenda mama leo bro tumekuja kukuona. Hiyo kitu inajenganga imani sana na ndoa yako na mke wako. Lakini unakaa tu akikwambia twende tutaenda mwezi fulani, tutaenda hivyo, unampeleka hivi, kwa lazima twende no. Hiyo kitu inaonyeshanga bado hujamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama haujaenda, kubali unaenda. Hata kama mko na maji ya chupa hivi, endeni mkakunywe hivyo, mtapokea baraka. Kuna baraka tumeambiwa, kuna baraka za wazazi. Wakati umeenda, mwambie mama tumekuja kuona na haka kadogo. Kwa sababu kazi si nzuri, atawaambia kuanzia leo Mungu awafungulie njia inafunguka. Kuna watu tumejifungia baraka. Maana unakaa na mtoto wa mtu. By the way, huyo mtoto sasa anafaa kuwa anaasu akitafutia mamake. Anaasu akitafutia watu wao. Anaasu akitafutia hata mamake, lakini alikuja kwa sababu ni sheria. Watu wawili watakuja pamoja na wataishi kama bibi na bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati uko na yeye, alishuka na akanyenyekea kwako. So muonyeshe, alianza kujionyesha pia my friend, kamekuramba. Akianza kujionyesha njia, uko pambaya. Kwa hivyo akafika, chukua majukumu kama bwana. Wewe unakaa, umezaa, watoto wamekuwa wakubwa. Hata kama hawajakuwa wakubwa, anza saa hii. Watu wa ukoo wakujue, mama wajue. Kisipona inakuja kikwambie huyu ni mwanangu na umekaa naye mimi nyango yake. Unajua ni nyango yake. Au utakaa naye mchukua kumbe ni siponi. Na watu wako. Sababu ujulikane mahali bibi alizaliwa au ujulikane.
tumeolewa. Praise God. Enda huko. Hata wakikutusi si bwanako amekutusi. Halo? Hata wakikuongelesha vibaya si bwanako amekufanya nini? Hata wakikwambia unakaa chokora mwenye alikupenda alikwambia you are number 1. Hata wakikwambia ujui kufaa, mwenye alikuona uchi. Alikuona uchi. Si alipendeza na hiyo nguo ulikuwa umevaa. Juu angekuona uchi angekukubali. Ingesema hii jinamizi wewe akimbia. Wanaweza asifiwe. Praise God. Kwa hivyo hata kule sisi tumeolewa tupendane huko. Hata wakikutusi vibaya ni sawa. Jenga kwa. Mwanamke mwenye hekima ufanye nini? Praise God. Mwanamke mwenye hekima ujenga nini? Na wewe ukikaa huko Nairobi na bwana akikupeleka nyumbani na friend, ujipeleke. Ujue ni nini hiyo tunafichanga huko. Atukane si tuende huko nikaone maneno au nitakupeleka. Ujue ni nini unafichwa? Funga nguo enda. Mama leo nimejileta. Bwana Yesu asifiwe. Kama una familia iko huko ujue. Halo? Kuna mtu anasaidika. Ukiona wengine wanakunyima. Enda. Sasa kulisha njia. Sio andika stage. Cha tune kabingoni. Ukipata huko kama nimekuja kuona nitakuta. Yes, nimekuja kuona. Kumbe unachunguza ni nini inaficha. Cheza kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema nini? Body side tuchukue majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wenye unaoa tunza huyo msichana, mpeleke huko kwao. Hata watu wa kijiji wenye wanasemanga kuna maneno zinasimamishwa kwa kijiji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuchukue majukumu. Tuchukue majukumu. Hapo kadogo. Akiwa wewe unapata kazi tuna change. Why? Na ulianzia hapo kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ambia mtu beba majukumu ya kwako. Wewe unaambiwa bwana, hata ujao kwa hii kitu. Angalia hapo, sikiza. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu beba majukumu ya kwako. Wengine wanafanya hata wanawake tu, wengine wao wanajua mafunzo. Mungu nilibariki na hii ng'ombe ya kuni. Ama ni ile ng'ombe ya Masai teka nyanga Nairobi. Kwa sababu yale mambo anafanya hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane, chukua your partner. Wao wanakuja kuingia kwa ndoa, hapo ndio itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Upende mwenzako, upende mahali umeolewa, upende mahali umeoa. Maana utaniambia unanipenda, upendi kwetu. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mbili huwa zinajenga ndoa. Kama wewe umeolewa na Bwana anakupenda na anakutetea. Hao wengine wakiongea wacha wabaki ni maspika. Sawa. Kama umeolewa na Bwana anakufunika na anakukaa. Hao wengine wakiongea usisikize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wamepanga hautawahi huyo mwanamume hataika na bibi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ameoa wanaanza kufight juu walishindana naye wakashindwa. Kwa hiyo na wewe kuwa wise. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni ya watu wangapi? Tuko sawa. Kwa hiyo majukumu ya bebe. Bwana Yesu asifiwe. Bills zilipwe. Bills zifanye nini? Bills zifanye nini? Ningani? Ajaji. Penego.
moja, mama akunywe supu, agali yako hai. Bwana Yesu asifiwe. Ati akishakufa ndio watu wengine wataanza kufurahia. Hao alikuwa lebo watu peke yake. Unaanza kupeleka saa kama ni kapuku. Chukua upeleke kapuku. Wakati imeumana anachukua, anachinja, anakunywa supu. Si amekula maji ya msichana wake. Uliza. Na wale ambao wazazi wao walikufa na wanastahili kutembea hizo ngoma. Watatembea wapi? Okay. Kesi kama hiyo, si uko na mabro ama masista. Mzazi na kuna elder sister ama elder brother. Sasa, wakati unapeleka mahali, huyo ndiye baba ama huyo ndiye mama. Baba. Wakati ama ni mkubwa, ule mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ule ako hapo, anaweza kuwa huyo mkubwa ajue. Hata kama wewe ndio mkubwa. Si kuna wengine pale. Kuna mangos. Kuna mabro hapo. Kuna masista hapo. Kuna mango. Na mabrother. Yeah. Okay. Kesi kama hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Kesi kama hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Kesi ya huyu influence anasema hao mambo ndio wale wanawaambia wao tena wale wanawaroga, for example. Now Bwana Yesu asifiwe. Sina nguvu ya Bwana. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama ule brother akupale juu ya rastibon kama sita, peleka hapo ni damu yenu. Kwa sababu hata hapo ukimpelekea si atasaidia watu bandili mwingine na atabaki akisema tutaona kama hiyo ndio itaendelea. Kwa hivyo iende hapo kwa masista ama kwa mabrother hata kama ndio rastibon. Si itakuwa mzuri hiyo. Kuna point nyingine hapo. Kuna mtu amesema wale ni wadogo wanasoma. Na wewe umeamua kupitia bidii yako. Siku hizi mambo unafanya kulingana vile unataka. Maisha sipio. Si wana kijiji wako. Si wanakula. Wewe ndio unajua ile kazi umepanga ya ndoa ni ngapi. Na mahitaji ya wale watoto you can bank for them. Unaweza wekea kwa bank. Bwana Yesu asifiwe. Na mkula mchele na mwende. Si wako hapo, si utapeleka mbuzi watalisha. Si watoto wako hapo. Ya. Hiyo mtachinja na kukula. Lakini pesa igeni kwa akaunti watoto wasoma. Ni wadogo. Na hiyo itakutokana na agreement ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa napelekewa pesa ziliwekwa wapi? Kwa akaunti. Mamangu akaanza kutoa mdogo kwa inategemea na wewe umeandikia. Na wewe usichukulie mahali.
Sawa sawa. Ikiwekwa pale vidudu wadogo usimutu akichukua uende utoke. Sawa sawa. Iko sawa? Ya, kwa hivyo acha kukaa na bibi mkopa. Acha kukaa na bibi. Tulikuwa na mama tukienda sherehe. Nilihesabiwa mbuzi 48 na ng'ombe 10. Walisha siku sana. Nikapeleka mbuzi 12 za kanyanga. Hizo kujiji nikalipa cash. Ng'ombe zilikuwa 10. Ng'ombe 2 nikapeleka za kanyanga na ng'ombe 8 nikalipa cash. Every morning. Wangapi wanataka tuende na iwe hivyo kwa jina la Yesu? Unajua wakati kwa Benedikta Mungu alinitumia kuuliza tu, tulienda kwa mmoja anaitwa Masi. Kwa hivyo hii kwa sasa inaisaidia. Kwa hivyo tutaenda, sisi tutaenda gani tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndio ndoa wasiendelee na kusema. Hii mafunzo tukimaliza Mungu atatukuza. Si sawa? Ya, kwa hivyo msiachie wake wenu majukumu mengi. Sawa sawa. Na usiweke majukumu ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Kwa hivyo kila kitu Mungu amepanga. So tunaenda kwa how to keep your marriage bed warm. How to keep your marriage bed warm. Lakini ananiuliza kwani na mwajiri wangu wa maji. Si hivyo. Bwana Yesu asifiwe. How to keep your marriage bed? Nani anaweza kuja before ni song? Inakiwa yani kufanya kitanda chako kiwa moto. 1, kiss and make out with your spouse. Asbabu umesema una chuma. Kiss and make out with your spouse of. Una kiss bibi yako na mnatoka, mnaweza tembea, mnapika maraundi, inatoka evening walk. Evening biashara takungana ni kanaongea. Kiss and make out with your spouse. Kiss and make outings with your spouse. Wangapi wanajua kukiss? Tumeokoka, hiyo ni dhambi. Hizo zinachangia kitanda chako, bedroom yako, kitanda kiwa moto. Watu wengine hata hawajui mate ya mke wao, mume wao inaonjanga aje. You don't kiss. Those are the things we have to do. Maana hizo ni kubodi. Sawa sawa. Kiss, make outings. Hapo kwa kukisi Mungu atatusaidia, si ndio? Wengine ni dhambi. Yeah, wangapi wana kiss? Mteni hapa. Tuko seminar kabla.
ni kama sio huyu. Ni huyu. Sana. I'm very serious. Hiyo niambie hapo ni gani niambie. How to keep your marriage more. How to keep your marriage. Hivyo ndio ndoa zinafaa kuwa. Mbona mate zingine zinaguzananga? Hiyo ndio yeguzani kwa nini? Hizo ndio vitu za kumake your bedroom warm. Yaani unakuwa hiyo bedroom, hiyo kitanda inawaka, hiyo bedroom ina mnakaa mkibisiana, maana mna make board. Sawa sawa. Basi unasikia ama ingana? Na kisia nao. Upe na naona haya huyu. Leo tunafanya deliverance. Those are the things. Masaa ya mapepo tulimaliza. Sawa? Sasa tunatoa mapepo wapi? Hiyo na una brush meno ukienda kwa kitanda. Kama unataka kimonjo, brush nini? Una brush nini? Yeah. Sasa mdomo kinuka siku jamani. Hata sisi tutapata. Brush meno vizuri jiandae. Kabla afike hapo kwa mlango na mwa. Mwache kuogoka sana. Huko kuogoka sana kwa ndoa unafunja. Utapale au free na wako wewe unamfulia nguo. Unajua kumtolea nguo. Wewe uko na haja na kuanzia wapi? Mpaka wapi? Hello? Hiyo mwili wako tumia vizuri. Tuko pamoja. Go to bed at the same time as much as possible. Not bending the heart as if. Mwenda kwa kitanda masa dakika natumika wakati mmoja. Kwa hivyo wale mnatarajia kwa ndoa, hakuna vitu vingine vya vitamu katika ndoa hizi. Sawa sawa? Nakuja hapo. Kwa leo mimi ndio guest. Kimojo siduki hapa. Siduki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwende kwa kitanda at the same time. Wakati ule mko kazi shift. Sawa. Lakini nikwambia kuna wakati hata mabosi wanajua kuna kimojo wanawapea off. Si ndio? Wewe unafikiria kwa off ni za nini by the way? Sina kwanga za couple maintenance. Couple maintenance. Na repair. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mnaenda kwa kitanda at the same time. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda mnalala kama mnalala, si kuna sala ya Bwana. Sio sala. Sala ya body. Mnafanya sala kabla mtafika huko. Stay faithful to your husband. Stay faithful to your. Don't share those lips with another. Don't share that being with another. Pillow talks. Intimate conversation before sleeping. Pillow. Pillow mwenyewe. Hiyo pillow mnayo. Okay.
So mnaambiwa before mlale mnakuwa na pillow talks, whispering, mnaongeleshana. Unaona? Pillow talks. Umetoka. Hata kijana umetoka by the way anakuangalia. Ni ile atuingia box hivi na tunamwambia ingia lakini udeliver ndio inakuanga uende na process. So mnakuwa na pillow talks. Intimate conversation before sleeping. Sawa sawa? Mnachukua hata pillow mnagogana. Narusha na kurushia na mgonga anakunguza keeping your bed. Siku umelala hapana, kwanza chezeni muongeleshe. Najua kulo imeanza kushai hata mwili na mzima stima sio leo anaona hiyo mzima sana maneno na kukipu hiyo kitabu. Sawa sawa, tuko sawa. Keeping your bed warm and practice hizi vitu, mwafanye crazy wa mapenzi. Sawa sawa, crazy wa hiyo story tumezaa watoto. Ulizaa wapi? Wewe ni yangu kwake, wewe ni mtoto kwake. Sasa watoto na hiyo mambo asingiliana. You have to be loving to your husband, to your wife. Wacha hiyo. Hapana. Ambia mtu hapana. Tutakuwa na story ya pillow. And then mwe pillow kama. Don't have you always ask yourself, are you speaking to your spouse with that face? Na uko sitting. Ukiingia mbele unaona na uso wenye tabasamu. Uso wa mapenzi, macho ya mapenzi. Unanishika. Mke anaolewa. Hizo vitu atena uko sitting. Sawa sawa. Sawa sawa. Put away the phone in bed. No Facebook, WhatsApp, news or business when it is intimate time. Keep what? Keep what? Wacha simu kubwa iwe ni nani? Mzee na bibi yake. Sawa? Halo? Wewe tunakuja kuingia kwa ndoa, mnasikia wewe mnakuwa? Tunakuwa hivyo. Praise each other's body. Praise each other's character and achievement in bed. Praise each other's body. Yaani sifu mwili wa mwenzako. Hiyo mwili yako ni smart. Hapo kwa kitanda si huku nje. Unakaa smart. Hiyo game umeipenda. And achievement in bed. Sawa sawa. Unamsifu tena amefanya. Mwambie mwili wako. Ndio mwili anaweza kazi. Anaweza nini? Hiyo game umetoa tena. Those are the things you kill your bedroom. Watu wengine mbele zilioza. Juwewe ni papa kama mbata imepita kwa maji kidogo. Hata nataka hajatoa pesa mshazuka. Mara hizo wewe. Halo. Wanaweza zikini. Hizo ndizo vitu wanatoka wale wanaoondoka wanaenda kutoka wao. Kama bata, where are you going?
Business kubwa na mimi. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Keep your bed, keep your husband happy. Keep your husband activated. Keep your husband when you lala. Ni kama zimekunywa maji baridi. Sababu hakuna ignition. Hicho kitanda ni chenye mtoto. Ndio sababu mtoto akifikisha hata 3 months wengine wanatoa. Kasivunjiwa hapo katikati. Kuna wimbo ikifika Roho Mtakatifu akija, haujawahi na mtoto unaweza lalia. That's why watoto na ngoma ndio bedroom. Hamjaiwa. Basi leo asivunjwe. Sasa deliver. Ukikanyonga na mtu ako na speed kama hapo 90 degrees. Sleep naked. Sleep what? Sleep naked. If you can. If it's too cold, wear something attractive. Mambo ya warmer na sports, hiyo si uwanja ya mpira. Sawa sawa. Kama iko cold, uko na baridi mingi, tunafaa something attractive. Sawa sawa. Unakuwa unale nini? Hizo jubilee ati tano tena kwa kitanda. Ani t-shirt ulipoa last year but one. Ani tano tena wewe mtu hata alisahau na election. Umevaa kwa bedroom. Unakosa kuvaa mbele ya bwanako wakati uko bedroom. Sawa sawa. Hatuka cha kingine dorogazi. Hizo za you women whatever. Na umevaa mpaka kwa kitanda. Ati rest in peace. Umevaa bedroom. Rest in peace. Wanaona mchungaji hizo maandishi hizo zinaweza kuwa zina mchungaji. Wewe rest in peace. Hadi mchungaji yako na wewe rest in peace. Ndio hapo alikuwa kuiona na nguo ama ni wewe. Wear something. Sleep what? Sleep what? Na wakati kuna baridi faa something. Si kulala na dera. Sasa mume wako ataona uko size gani lini? Sleep naked. Hata ikiweza tu pita hapo mbele yake, inama okota vitu. Unafunikia nani? Unasemaje? Praise God. Wakisha hiyo nchi kabla fika Kasarani. Mpira hata goalkeeper hata ana anafikisha ingia. Sleep what? Hapo nao mnashauri. Play. Watoto kametoka wapi? Hawa vijana wako wapi? Nigerefu. Play love songs in the bedroom to set the mood of one. Love. Nimekubali. Siria na uko no. Play love songs. Praise God. Inaitwa matrimonial day. Bwana Yesu asifiwe. Play love song. Why? Kwa nini tunakuwa kwa nyumba kuwe na bedroom kuwe na songs? Wakati
wakati bado inaendelea, watoto wasisikie nini? Makelele. Sawa sawa. Mwingine, kuna mwingine anashanga ni mwana. Mwingine anasema, niue. Sasa watoto wakaanza kushika na wasiwasi. Ndio anaua mama. Niue, chapa. Ndio anapenda. Kama kwa nyumba una umwe. Watoto wakakaa swali. Wakakuja kwa mlango. Akatoka nje wakaenda kete. Ndadi wanapigana. Yatoka akakuta. Akauliza wako nani ndani? Ndadi wanafanya nini? Akamwambia, tunasikia sana niue. Chapa ilale. Aliposikia chapa ilale akamwambia ndio mcheze tu. Ni maombi. Weka love songs au kuwa na kaupa hapo kwa nyumba. Sawa sawa. Mwingine akaenda shule anauliza mbona wewe haushiki? Nini? Sikulala kwa nini? Nilikuwa nataka miwa, nilikuwa wapi? Si mama nilikuwa nasikia unakula. Mwalimu akasema hata nilikuwa nakula miwa. Kwa nyumba usiku. Sasa akajua hiyo si mimi, akaambia usijali takutangia mama kulie. So kuwa na nini? Kaleliwa wapi? Chukua hapo. So hizo ni lugha za mbele. Munua nini? Make love as often as you can. Make love as often as you can. Make love as often as you can. Si limited. Asi animal. Si ya masaa ya chama. Wanaweza sifiwe. Make love as you can. Make plans to pray. Warming wa bedroom. Kuwa na tani ya kuomba. Huyu akiomba leo mwingine anaomba. Sawa sawa. Kando up. Stroke each other's skin. Stroke each other's skin. Nani anajua kando? Kuna hapo. Siku tuonyeshe what is the meaning of cuddling. We have to couple. Sisi mnaelewa? Wakati mko bedroom, unashikana hivi na mke wako, mnakaribiana. Unasikia? Unamkaribia, that is called cuddling. Mnamkuzanisha mimi ikiwa naked. Praise God. Wanaweza sifiwe. Kama alipokaribia ukamwambia haija hii. Wala uko tu ukichoka. Si nakupea haki yako. Praise God. Get playful and naughty spark. Tease gently. Pitch. Fleet. Dance. Rub your butt on him. Poke up, but with your penis. Unaambiwa
Get playful and now whisper. Tease gently pitch. Fleet, dance, rub your back. What is back? Madame. Unaambiwaje? Una spark mfanya? Tease gently pitch. Fleet, dance, rub your back on him. On it. Poke our back with your penis. Those are me. Praise God. Praise God. Share same blanket or bed. Wakati anatumia kila mtu yake. Sleep holding each other. Sleep holding. Sleep holding. Cuddling is hand between her breasts. Brush your teeth. Fresh breath makes closeness easier. Unasikia? Brush your fresh breath makes what? Makes closeness easier. Dim the light. Dim. Zima tama uweke. Kuna zile zinaitwa bulbs na dim. Unaambiwa bedroom weka dim. Because of what? Talk with the breath of kisses whisper. Talk with the breath of kisses whisper. Nasikia? Keeping your wish each other good night. Do we? Unaambia mwenzako good night. Sawa sawa? Kabla ufanye nini? Kabla lale. Unamwambia have a good night. Wengine tunalala bora tumeo. That is not the way of keeping our bedroom warm. Sawa sawa? Tuko sawa? Hapo tumeongelea nini na nini? Wale tulikuwa klasi moja. Tumeongelea nini? Tumeongelea nini? Umesahau? Mukasa? Okay. Okay. Are the men kings? Are the men kings? Okay. Facts and importance over men's penis. Fact and the importance of what? Facts and importance of men's penis. Number one, your wife will not want your penis if you share it with another woman or women. The importance of what? Yeah? Yeah? Your wife will not want your penis if you share it with another woman or women. Point number two, if you get definition as a man from how great your penis is in sex or how men, women, your penis as pleasure, or then you have not maturity enough to understand the definition and responsibility of your manhood. Your worth as a man is determined by your character, not your sexual performance. Praise God. The importance of that machine is very sensitive to your
wine. But if you share with another woman, it becomes useless to her. Hapa msemi amen. Your character and your manhood is determined by your character, not your sexual performance. Sawa. Don't expect your wife to enjoy playing with your penis if you don't keep it clean. You hear me? Are we together? Are you with us? Don't expect your wife to enjoy playing with your penis if you don't keep it clean. Cleanness. Kama mliungi wako ni mchafu, usiexpect mke wako akuja kucheza nayo hapo. Usiexpect ainyonye. Kama ni chafu, ni chafu. Sawa. So you have to keep that private machine clean. By what? By kunyoa, by washing it. You do kunyoa it. Unajua unainyoa vizuri. Ndio mke wako hawezi kucheza naye. Hello? Tuko sawa? Praise God. Unainyoa vizuri, unaiosha vizuri. Inakuwa clean. Kwa sababu kuna joto zingine ukitembea, sikiingia kule zinakaa kama biscuit imemwagi. Una expect ainyonye ikiwa hivi. Nyoa, safisha chombo chako. Usiambie mkako mbona wewe hujui romansi, sijui nini, naye akikaribia ni kama panya imeozea maji. Last week kuna harufu ilikuwa inatoka hapo, sijui ndio ilikuwa imekufia wapi. Unamwambia making fun nayo, now it's make it clean. Sawa. Don't force your wife to give you a blow job if she is uncomfortable doing it. What is blow job? Hizo mambo ni kama mgawa hataki, don't force. Sawa. Hello? Kila mtu ameokoka. Na hizo ndizo vitu mnaleta kwa kazi nini? Mke wangu ajui kuniando, anakuanga aje? Kibo ya mbele. Kibo ya mbele. Ndio maana ikispraywa nawe na train her. Sawa. Akwambia dog style si sawa nake. Tumia ingine. Hello? Uliza mtu unasikia? Wanaume wanapenda mastyle. Ni kweli? Wanaume wewe. Unapenda? Hapo ni wewe pikia mwanamume chakula moja kutoka Monday to Saturday akafurahi. So you make a change. Sawa? Hapa tumeambiwa kama mwanamke yuko comfortable usimforce. Sawa. Mfunze. Hello? Mfunze, Atakikuuliza ujibia wapi? Internet ziko. Wewe acha kuuliza hizo maswali.
ndio doni yake. Wewe ndio bebi wake. Funza neno, sawa? Mfunza. Ukionyesha sasa kusimuliza atulia wapi? Usiulize hizo maswali. Si tumesema you come up in argument. Mnafunzana, okay? Sawa sawa. Na hizo ndizo zinawapea boga point. Sawa sawa. Ujui analilisianga tianga akiwa kwa zenjani. So wewe baada ya kufunza tianga zitoke. Love making is for both parties to enjoy by doing what the pleasure in doing. Sawa sawa. Mapenzi ni nyinyi wangapi? Una benefit mkiwa? Ili kusema wewe mwanga utoke hapo nitoka wapi? Ati maliza ulale. Wewe chauda anaongea bwana. Hii industry. Maliza ulale. Tumeambiwa love making is for mwanamume usilale, mtu aenda Kampala arudi. Hata mafuta uishie kwa barabara na anaongezea kwa petrol station. So mchangie mafuta yake kukaa full, unachotea, akirusha unapokea. Aje anachoka mbele. Wewe ni mwami huko. Wewe anachoka, unua tu. Praise God. Now, kuna chakula za kupikia mwanamume. Baadhi ni dogo hiyo kwa kuita. Jioni mtembea mchele na cabbage na we expect game kuwe far. Ayo ni analeta. Kesi kama hiyo. Pigia mwanaume chakula. Pigia basi ugali na mayai. Akileta. Wewe chawe kuja wewe. Ajaleta unga. Okay. Sawa sawa. Kanaweza zifiwe. Jioni kuna chakula zile mwanamume anafaa kupikiwa. Sawa sawa. Unajua na wafuza watajua sasa watakuwa wanaletea. Jioni mpikie chakula healthy yenye kuna nguvu. Sawa sawa. Akitoka joo, kama ametoka joo, mtengenezee nini? Macho mayai. Unajua macho mayai? Macho. Mtengenezee na kachai. Sawa sawa. Akikunywa pale, pika ungali ama chakula yenye unajua yanapenda. Sawa sawa. Usingoje umempea mchele jioni na expect iwe fire. Yaani iwe moto. Sawa sawa. Kuna zile okay. Go ahead. Yeah. Not getting applause from your wife does not mean you look for a woman outside to give it to you. Okay? Kama mwanamke wako hajakupea hiyo deep mastaili unataka, hakuna mahali nimesema tu ameshindwa na hizo staili utoke ukatafuta mwanamke wa kukupea hizo. Somesha yeye. Somesha nani? Kama akupea hizo mastaili, hakuna
mlango umefunguliwa, uende ukaanye, utakuta mwenye anakupeleka hizo. Sawa sawa. Praise God. Tuko sawa hapo wanaume? Yeah. Not getting a blowjob from your wife does not mean you look for a woman outside to give it to you. So umufunze. Niliruka hiyo story. Haya. Nimeambiwa aje? Ni kunyoa. Hakuna mwanamke na kunyoa. Simutafunga mkiua. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mnaambiwa mwanyonye. Na nyinyi mkubali kunyoa? Watu wakikameza msikie wanawake. Mwanamume kama anapenda, si hiyo kitu ni hapo. Si unyonye. Unyonye. Iwe clean na faithful. Utanyonya mpaka ndani. Sisi sawa. So tumeambiwa hapa kama mwanamke hajakupea hiyo deep game, usiende kumwana mfunze. Sawa sawa. Tuko sawa. Hata nyinyi the same. Sitakunyonya na wao unyonyi. Sawa. Kama unaona yangu ni chafu na yako ndio unaona chafu. Kama usinyonya vitu zangu na mimi sitanyonya zako. Tuko sawa. Kapo zoe. Sema ikoje? Iko John. Ama nimeharibika. Tuko hapa. Tuiba medenyada. Don't send an solicited photo or video of your penis to a woman. This is uncomfortable. Gloria. Don't get used to masturbate. Ambaye nilisema na mmoja wetu kaitwa kunyonga. Alimanda. Don't get used to masturbating, kunyonga. When you get used to masturbating, you will not enjoy the pleasure of your wife. Wanaume wenye wana masturbate, tunaambiwa ukizoea hautaona haja ya hiyo kitu ingawako mbeba. Akili yako itakuwa inakutuma wapi? Kwa kumasturbate. Na hiyo ni spirit mbaya. Praise God. Kwa hivyo usikubali as a married ama mtu yoyote kuingia katika hiyo kati ya kunyonga. Maana serikali inasema usinyonge, usiue. Sawa. Controlling your penis starts in the mind. Sidanganya ati nilishtukia nimelala na mwanamke. No. Nilijaribiwa nikalala na yeye. No. It starts from where? Controlling your penis. If you feed your mind pornography and lust, your penis will grow. Ukizoea nini? Kama sijaona porno na bibi yangu, lazima nione pamoja niingie kwa bedroom. Hiyo ukizoea ambayo your penis will grow, itakununa namna gani? Wakati umewatch na labda uko kwa ofisi, utashtukia umelala na watu pale. Kama uko kwa barabara, utashtukia umepatana na hao watu umelala na wao. Amen. So tunaambiwa tusikubali our mind should be controlled by hizo videos. Tuko sawa? Your penis will ask your wife if
if you don't sufficient one, if you don't prepare how make it. How? Yaani tunaambiwa hiyo mashine yako itakwasa mke wako wakati hautamprepare. Wewe ushahakikisha unataka kuingia kwa highway na gateway, tutakosa accident. Umetoka kwa gate yako na kwa highway unahakisha unataka kujoin. How? I was making. So unaambiwa kuprepare your wife. How? Your man. Unamprepare namna gani? Unamtayarisha namna gani? Si kumpaka kama baiskeli. Hata kushuka unashuka. No, you have to unamprepare vizuri sana. Hata kama ni mke wako anahitaji apate hiyo breakthrough ya mapenzi. Si kumpandia tu dunia yako. Hata feelings zangu zinahitaji nazo zikukubali. Hello? Ndio Bluetooth ikuwa connected. Successfully. So tunaambiwa you prepare your wife. Unasikia? Romance si dhambi. Tuko sawa? Romance si nini? Hizi kitu watu mwanamke sana. Wewe unakuja unamchakia kwani hana haki? Bora uko na haja na uko. Au mpenda hiyo massage. Ajabu bora. Your bedroom and the topic of the importance of our men parents. Sawa. Usimkimbilie, umprepare. Si hata unaanza ila kujitakaza. Kila ibada iheshimiwe. Prepare mwenzako vizuri. Si kujambo. Kama wewe hujui romance tunasema mimi sitaki hizo vitu ni dhambi, basi hata hiyo ni dhambi. Basi hiyo ni dhambi. Hautanitoa hapo. Aniko hapo. Tuko hapa. Nizana. Hapo anajua kama ninasema atuani. Wewe unasema tuko hapa atuoki. Sikutaka. So, lazima prepare zako. Sawa. Na mwanamke akiacha kukuromance, usikae hivi. Na wewe muroma is a way to inaitwa way two way muromance na kuromance. Sawa. Wanawake tuchangie betri za wazee wetu kukaa na oil. Betri zingine tunaua. Umepanda hapo kwa kitanda, unasema huyu na yeye. Kwani ndio alinimoea aligoea. Alikuonje hiyo. Na hiyo ndio ilikuwa ibada kuu. Adamu alionekana Yesu kwani ulikuwa nadhani angeweza kupika? Kwani ulikuwa nadhani angeweza kufua nguo? Mke yake wewe ni nini? Ni hiyo. Unaitwaje? Hana. Huyu alikuonje hiyo.
ng'ombe. Si umesikia sasa? Umesikia wanaume? Wanawake umesikia? Ng'ombe ni mboga. Aje mimi ng'ombe. Inakuanga ni brashi ya kutibu meno ya kuosha figo. Hizi vitu inatoa hivi, inaosha figo. Ni dawa ya kuosha figo, si vile watu wanachukulianga, lakini ni dawa ya kuosha figo, damu itembee vizuri. Okay, the size of the penis does not matter. You are confident and skilled with the size, shape, and length of what God has given you. Is what will make your wife enjoy. The size of the penis does not matter. Unasikia? Ati wenye wanasema ati kali ni kadogo ndio sababu anatoa haraka mama. The size of the penis does not matter. You are confident and skilled with the size, shape, and length of what God has given you. Is what will make your wife enjoy. Sawa sawa. Sawa sawa. You are confident. Kwa hivyo wanaume msiona mwezi ndio. Ni kujitu. You can make it. If you ejaculate too quickly, if you ejaculate too quickly, keep your mind. What? When you mnaambiwa anatoka haraka, anachoka haraka. Sikiza. If you ejaculate too quickly, train your mind to control your penis and not get overly excited when you are about to get to the ozone. You know what is ozone? So unaambua kama wewe una ejaculate haraka, ufunze akili yako kufanya nini? To control your penis and not get overly excited when you are about to get to the ozone. Sawa sawa. Ufunze your mind na you control your penis. Au ndio wale watu mnasikia mtu amemwanja anaanza kabla mwenzake apige ndizo mtaka hizo maana. Unaambiwa uzuie. Sawa sawa. Si wewe unaachilia mwenzako atafika. By the way, and in this sparks, sinabadilisha
tianga zitakuwa hapo mbaya sana. Sawa sawa, wanaume juu hata ndio wawe kwa hiyo. Ladies, the number one organ that men are said conscious about it is penis. Make your husband feel good about his penis. Don't mock or make fun of his food if you want him to desire making love to you. Usimwambie hapo kidogo, usimepewa kama kaomono. Hata kama nikakuambia, ndio sababu akatiku video. Don't mock. Sawa sawa. Usilinganishe na ngoshi. Usilinganishe na mogolo. Usilinganishe na nani? Kenya jui no. Hiyo yake anapewa na Mungu ishukuru. Sasa if you want him to desire making love with you with sufficient preparation and lubrication. Nini? Grease. Sema grease. With sufficient preparation and lubrication, a vagina can handle any size of penis. Ukiingia hapo umesikia mganga anakuambia unanyumiza au hujaprepare. Hello? Ukisikia anawika au hujaprepare, rudi back. Enda uandike tena hiyo kitabu. If you lubricate very well, tumeambiwa the vagina can handle any size of. Praise God. Prepare your wife. Wacha kufurahia wewe mwenyewe. Wacha mpange na yeye awe tayari kwa mashambulizi. Hapo ndio sababu unasikia nikuje. Sababu umemprepare. Sababu nataka nene na ndimi. Akusaidia wakati na uko hapo na utakumprepare. Hiyo feeling itatoka wapi? Wanaume, jibu, itatoka wapi? Tunaambiwaje? With a sufficient preparation and lubrication. Hata baiskeli yeye hana bila bilisi. Hiyo ni roho takatifu. Ndio sababu una ngoma na shule imeshatoka nje. Juu hujaiprepare. Don't make your life decision based on your penis. The penis is only things of the now excited. Women are people too. They like looking at well taken care of penis. That is, shave it, trim it. If she likes some hair, if he likes some hair on your give your wife great visual entertainment. The same case applies to women. To nyoe. Ajeni kukaa na forest kwa nyumba. Hata ukitaka mwanaume enjoy your nini? Atika zuzu. Unyoe, sio bushi. Ikikaa bushi, hata mtashangaa. Usiku unajua kitu na bwana mzima taa. Nikiangalia nisema, hii ni gorila. Hii ni gorila. Felix na unajua chimbaze. Kama wewe utanyoa unakaa hivi. Sasa tunaambia sisi tufanye nini? Nyoa. Na kama mama wako anapenda ikiwa hivyo, sawa sawa. Hello? Unyoe. Ikae clean. Ndio hata akiamua na yeye kukulamba, asidungwe ulimi, unajua ulimi ni sensitive. Asidungwe na
pata mwanamume kazi yako na wewe. Kama au by the way. Unajua kuna watu ile ngumu. Niambie sasa hiyo nini yake ikipita hapo na hiyo manywele iko pale. Sina dugo. Kama pita mahali kwa mimba na mtapata kiatu. Tuko sawa? Don't push your penis on a woman's body and group her when she is not interested in you. That is called sexual harassment. Wafunge tusiwafunge. Uliza mwenzako sexual harassment. Muulize, ongea hapo. Jawab. Okay. Amesema aje? Alimaandiko. Lakini don't push. Usipush. Tumeambiwa usipush. Ukiona wakati mko katika hicho kitendo na mwanamke ako resistant, inamaanisha hujamprepare. Wewe utapanda juu hapo kama mzimani. Uwa. Haya, sawa. How woman can seduce or tease your husband? How mbinu za mwanamke kuvutia mume wake. Mbinu za mwanamke kufanya nini? Ni kama gani? Usafi. Nyingine? Okay. Number 1. When with your husband. Usifanye nini? Ukiwa na mume wako. Wear no bra when with your husband. If seeing your nipples poking what you are wearing tease him ama attract him. Wakati kuna mwanamke kufanya nguo zenye zinamwattract. Wear something yenye iko transparent. Him seeing your nipples poking what you are wearing. Yani akiona nipples zako zina poke
kwa ile nguo umevaa, it attracts him, yaani inamvutia. Ati tumekuwa na lila, tumekuwa na lila. No, this is your man. You have to attract him. Sawa sawa. Tunaambiwa tufanye nini? No grab. Grab a bag when cooking. That is area only you are allowed to feel. Bibi yako unamfanya aje? Ukifika hapa, moyo inapeleka wapi? Kwa area ina connect Bluetooth. Anakuambia hiyo gasi kwanza. Unaambiwa grab a bag when cooking. That is area only you are allowed to feel. Wangapi wanatembeleanga wake wao wakiwa kwa kitchen? Hata wakifua. Jura. Ati kama na mabisi hata kama ni mchungu anajua na ujue nao chapa wewe si give your husband a love dance. Wait. Oh yeah. Give your husband a love dance. That is entertaining him. Unakuja mbele ya bwanako ukiwa na ututungue tu gani? Unakuja hapo unamdanzia mbele. Unamdanzia wapi? Unamwentertain. He is your king. He is your unaambiwa ukuje mbele, ukuje uentertain bwanako. The same case hata kwa wanaume. Unakuja unaentertain kwa bibi yako. Ukiwa hata ukiweza ukaa uchi, siku kwako bibi mko wingi. Uentertain dance. Dance. Dance na wanaona kuja hapo. Mapenzi ni ukrizi, sawa? Ukienda mbele yake kama anajifanya kwa simu, panda juu ya hiyo kiti. Yes. I do great things to him. Nikiona shiki na kaje tukipo ile area na kanyanga huku. Hello. Maana hiyo hapa ni bisho unamtaka huko kama bwana. Wakiingia na bisho atachoka haraka. Mimi ni kama
Tuko sawa? Wewe ndio katuni yake. Sawa sawa. Mbona mnaona mkiona wale wa social media unasema amekaliwa na bibi yake kaliwa. Kama ni mapenzi kaliwa basi. Si mnasema huyo ni no, na Zaia amenunua chiwago. Basi wewe utakaliwa amenunua nini? Hello? Mwenda chini. Inamba hapo ukiwa uchi. Jifanye unatengeneza kitu hapo kwa carpet, inama. Wanda walioko walikuja hapo, sini wako. Kama ulimtolea nguo nini nyingine imebaki. Na usipomfili hizo mawazo akizunguka hivyo na fili mke wake. Kwa kibisi na yeye. Nikiona kubisi uko kwa news na kuonyesha. Najifanya nimekaa kwa ile kiti kingine pale. Na mimi nafunga upepo. Na mguu mwingine napunga hewa. Kwani mimi kubwa kuliko ni usiogopa. Na ukitaka prove your husband is strong, take him. Mjaribu. Uone kama yeye anaanza kuhisi kidogo. Ukiona ibadi hivi na utaweka mandazi yote nje, kuja hapa tunaona. Utampea hii. Tutampea hii. Mwanamume na hiyo kitu ni kama huko. Akiona hivi, anamdogina manga boy inapita mahali kwa sherehe. Make him please, akupenda mpendane zaidi. Tuko sawa? Si wewe unasikia mahali ukitelezea mahali huko kama unaingia kwa ndoa, those are the things. Sawa? Tunasoma, tunafunzana. Na tukifanya ibada bila hizi vitu, tutaanza kuombea mapepo zingine. Kumbe mapepo si mapepo hizo, ni za humu kwa humu. Nyama kwa nyama. Attractive. Si umevaa dera, umevaa masoksi. Lazima ukiingia kwa kitanda usivae socks. Atafikiriaje your presence? Hiyo baridi unaisikianga mpaka kuna mwanamume na kuna joto. Atunavaa pete. Usivae tight. Tight kitambaa toa zitakwenda. Akipita hivi anachovya, anapita, anasema ninyunyizie. Wacheni kuvaa hizo vitu. Wacha mwanamume aone pande zake. Sini zake. Ana elimu. Wewe ni mtoto. Asikinda huku ni wapi nimekuja. Napenda sana. Wanaweza asifiwe. Entertain your husband, entertain your wife. Hata mimi wanaume, kuja mdanzi hapo. Dansi wakati unaona inapeperuka hivi. Tunani bariki kama tani. Kuna mnajuanga hiyo kama unanikinga mchana. Mko sawa? Hakuna kitu kingine. Mwanaume by the way anaweza ama kwake tu ya mapenzi pekee yake. Kama gombani anakuja tu hapo. Afoe na siku moja. Nichome nisichome. Enda. Ajiongea kitoke. Wakati wa kwanza lakini nilijua by the way kitu iko na power. Alilipa askari wakamfukisha.
uko kaa akakupa mayasani isiatikitwi bono. Unaona hapa. Pigia hiyo kitu makofi. Hiyo ndio unapakilizi. Sawa sawa. Watu wanaume wafili wako na mke. Watu wanawake wafili wako na mume. Watu kuweka bibi yatima wa mapenzi. Okay. Tunaambiwa aje? Entertaining. That's sexual for your wife. If possible, naked. Wanaume. Sisi peke yake. That's sexual for your wife, if possible, naked. She will get excited seeing your penis jumping up and down, swelling, and even swelling. Tuko poa. Unaambiwa aje? Dance for your wife. Madela tiende ziwekwe sababu hapo sisi kuna watoto. Lakini wakiingia huko mambo za ulinzi sports. Tuko sawa. Make out and wrap your spouse in the private areas. When taking a shower. Okay. Body massage with a happy ending. Give your spouse a full body massage. Suppose in the position ni bibi ni bwana, lakini mnaambiwa mumassage yake with a happy ending. What is happy ending? Kwanza leo na ni massage. Una masaji mke wako. Una masaji vizuri. Ukishamaliza unamaliza with a happy ending. Si kucheka, tumemaliza no. Happy ending. Sadaka shukura. Si kutumia, si hiyo. Unampea nini? Pole. Bluetooth. Find related sport your spouse being touched as a scar. Nani anajua sensitive position ya mke wake? Yesu asifiwe. Unaambiwa aje? You are interrupting in my meeting. Find that related sport to your spouse loves being touched as a scar. This is why some men love being massaged at the barber shop. Unaambiwa aje? Ile position ya your spouse, ile bibi ama bwana anapenda akishikwa nywele zinasimama, unaambiwa unashika hiyo sawa sawa. That's why wanaume wanapenda masaji kwa kichwa, wanalala. Kwa hivyo na unaambiwa aje ushike hiyo position mke wako yenye anapenda, yenye ukimgusa hivi anakwambia chukua Sasa hivi kuna watu hawajui
depend ya familia zao na bwana zao. Ni kweli? Wewe unajua pastor za hizi pastor Cyrus, unajua sensitive position. Na wewe unafaa ucho saa ile even kuna wanaume hawajui size ya mke wake ya suruali. Ni kweli? Na hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Unafaa kuwa unajua size ya mke wako ya suruali na size ya bwanako ya boxer. Si umekaa na yeye miaka hiyo. Kuanzia leo mnunulie wake wenu panty. Wamejinunulia sana wanachoka. Mbona mjibu? Mnaniangalia kama hiyo pointi imeingia kwa ndani. Wanunulie zawadi. Enda shopping. Enda msurprise mletee. Tamuolewa hapo kuna wanawake hawajeni. Na hiyo ni mbaya. How do you love her? Unapenda pia hata mume wako. Sawa sawa? Tumeambiwa with a happy ending. Tunaambiwa ndio sababu wanaume wanapenda massage kwa bamba shop. All wanakinywa wapi? Masikio. Tuko sawa? Hello? Tumesoma pointi ngapi hapo? Sijasikia mingi. Dress up for sexy. Have those outfits that are all about sexual appeal. Dress what? Sisi tuko bedroom. Ibada ulishamaliza. Bado iliisha. Send your spouse are not text messages and voice notes. Unamwambia nini? Video seduce him. Unamwambia video call na sasa hizo ndio video call kwa wapi? Praise God. Wale wako mbali. Sawa. Video call yeye. Unamsaidia hapo na mayabi. Unamdazia. Sio kwa nyumba. Sio hapo kaseti dress. Msaidia akiwa huko. Unapata mawazo yake anakuja direct mpaka maneno. Anapiga hiyo mziki. From China. And you have me later. The kingly things you will do on your t-shirt. As the t-shirt yako maji at home may get turned on by woman wearing a wet t-shirt exposing the shape of her breast. Unachukua maji unamwagia wapi? Kwa kifua. Si ni mume wako? Mume wako akikuona hivyo anakuwa. Those are the ingredients of attracting my husband. Keep the fire burning. Sawa. Wake up your spouse with rubs or licks. Make morning sound to your spouse's ears. Are we together? Tumesoma pointi ngapi hapo? Idea morning. I'm waiting. Tumesoma ngapi? Nataka kusikia kama unaishika. Nataka kusikia.
hear from you. Tumesoma nini? Ya kwanza, how to seduce. How to seduce, number 1. I'm waiting for you. Mhm. Mhm. Okay. Types of sex in marriage. Number 1, types of sex in marriage. Reconciliation sex. Reconciliation sex. Eh? Sex is a most potent weapon for diluting and diffusing misunderstandings in marriage. Ya kwanza ni okay. Tumeambiwa hiyo is a weapon of diluting and diffusing misunderstanding in marriage. Sawa sawa. In sex, these are sickness and disease that are cured by good sex. I mean very good sex. Inaitwaje? Healing sex. These are sickness and diseases that are cured by a good sex. I mean very good sex. Healing sex is a gentle. It is full of grace and elegance. You don't rush it. You do it softly and it is the bull's eye. Kuna punishment sex. Inaitwaje? Punishment sex. Don't punish your spouse by depriving him or her sex. You need to punishment sex. When your spouse misbehaves, correct using sex. Inaitwaje? Memorable sex. This is a very special kind of sex that you organize. Is a special kind of sex that you organize and plan for. Every couple must be doing this once in a while. Memorable. Mnaorganize, mnaenda wapi? House. Mnakuwa na hiyo. Animals should be organized at least once in a quarter, once in a 3 months. Hiyo inaitwa honeymoon. Na ndio iko katika memorable sex. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unaorganize. Unampeleka Kiambu County. Unampeleka Mombasa. Outing. Sawa sawa. Ajinipeleke na tuko na bedroom. Tukalipe nyumba tuko na tukalipa. Hivi unampenda. Sawa sawa. Sawa sawa. You book an hotel for 3 or 4 days or 7 days and retreat to help build your marriage. Retreat. You book an hotel for 3 or 7 days and retreat to help build your marriage. Sasa unatoka nasema hapana, unatoa mke wako outing, mnaenda mnatembea 3 days 7 days na book hotel, amweni na watoto na mwanamke kaambiwa unapeleka, usitende kile na watoto hata wao wajeje kwa bausi. Wakati mzee amesema anakupeleka, wewe acha stories za watoto. Sawa sawa. Amesema anakupeleka nani? Amesema anakupeleka nani? Si watoto. Na si familia. Ni bibi na bibi na nani? Maana utamwambia hiyo pesa tufanye hiyo pesa hapana. Pesa ya kuritreatiana ni ya matumizi. Sawa sawa.
more than stronger than 100 sex charms. You can do it quick, where in car, kitchen, balcony, swimming pool, sex garden. Yes, quick, surprise sex. Tumesema inaweza fanyika wapi? Kitchen, balcony, swimming pool. Exercise sex. This type should happen frequently, especially morning. Inaitwaje? Exercise sex. This type should happen frequently, especially in the morning. God did it that the male organ, God did it that the male organ wakes up in the morning, erect to greet his owner. That the owner is wife. So hii mambo Mungu ndiye amepeana. Inaambiwaje? God did that the male organ inamuka mapema sana, saa 11, ili hiyo organ izalimie organ mwenza. Ni mimi nimesema? Ni Mungu. Sawa. So as much as human being possible, let every week answer the morning greetings. So mwanamume akikuamsha asubuhi usimkatize. Sawa. Maana organ ina wake up mapema sana. 5, 3, 4. So ikiamka, mali imeamka inataka kusalimia mwenzake. Na tuliambiwa tusimama. So usinyime hiyo kitu kusalimia mwenzake. Wanalalanga na tumbo inalala, sawa? Okay. Ona ni nani? Bibi. So wewe mwanamke, wacha hiyo, pea hiyo, ipokee salamu yake. Hiyo inaitwa morning blessings. Kwa hivyo mwanamke kitabu cha so wacha niwaambie, mwanamke usiseme ati nataka kulala. Hapana.
inaamua inasamiana, inakuwa imebarikiwa hiyo siku. Si umesikia wakilala ni kinga ngapi? Kwa hivyo wanawake oye, tafadhali ukiona mwanamume amekugeukia, jua Mungu amemwamsha. Onga nimeambiwa aje ingie patrol. Sasa encouragement sex. You use this type of sex to encourage your spouse to do something or not to do something. Kuna encouragement sex unampatia tu. Hiyo ni hasa gani? Wataalamu Mungu ameshasema ni wataalamu. Encouragement sex. Encouragement sex. Kuna wakati akugaa sawa sawa, kuna wakati anasikia hata hataki kitu. Tunaenda kusoma hapo kuna zinaitwa, kuna vitamins zenye hupatikana kwa sex ama kwa hizo, so zinafanya kazi. Kwa hivyo encouragement sex inapea hope, unamwonyesha despite mambo yote ninakupenda. Reward sex. This is the type that you reward your spouse for achieving something unique. It's not one around, but exceeded. It's not, but exceed. Inaitwaje? Reward sex. Tuseme bwana amekuletea ka dress, jioni unamwambia Thanksgiving, unampatia. Amekunulia kashamba, unampatia. Anaipea watoto school fees, unampatia. Na si one round. Abenyewa amejiongelelea. Unaonekana moja hapa. Amewagisha kiasi kwa sana. Tumeambiwa na si raundi moja. Sawa sawa. Kwa hivyo mwache kupimia wazee. Wapewe nini? Ambia mtu aishani na iamangi na ikondani. Progression. Progression says, this is says you do purely for pregnancy. Progression. Sasa wewe unataka ndoa kuzaa sasa. Inaitwa progression. This is things you do purely for pregnancy. When you need a child, the best time is the one that gives the husband maximum penetration. I repeat. When you need a child, the best style is the one that gives the husband maximum penetration. Support your wife with the pillow. Hello? Support the wife with your pillow. If you not alone, if you are alone, you are alone man. Kama wewe ni mwanaume mrefu na mnatafuta mtoto, support your wife with a pillow, but you must wait as witness.
mrefu msapoti na nini, usimfunje ama wamfanya ani sawa sawa. Tumesoma types ngapi? Tumesoma ngapi? Tumesoma ngapi? Nataka usikia. 9. Ya kwanza. Is sex important in your marriage? Sex ni muhimu. Baba anasema si ni muhimu. Kuna sex foster, kuna stress buster. Those are the types of importance of sex in marital home. Kuna sex fosters, tuko sawa. Kuna stress buster, sex inatoa stress. Kuna sex for couples together. Sex sort problems. Sex builds a deeper level of communication. Sex is a great workout. Sex builds self-esteem. Physical benefits of sex. In both men and women. The endorphins released during sexual activity. Unasikia? Wakati sex inaendelea, kuna kitu inaachiliwa inaitwa the endorphins, which help to ease physical pain and sometimes even migraine and back pain, promoting calmness and well-being. Hiyo endorphin inareleasiwa wakati wa sex. Ina anywhere physical pain, migraine ile kitauko, promote calmness and well-being. Sexual intercourse with your partner is also a good cardio work, and along with having a pleasure benefits for the heart, lowering blood pressure, and also decrease chances of heart diseases. Unasikia? Wakati muna have sex, inasaidia wapi? Physical pain, migraine na back pain, promoting calmness. Sawa sawa. Kwa kila kitu iko na faida katika mwili wako. Tumeambiwa aje? Sexual intercourse ina lower blood pressure na ina decrease chances of heart disease. Tuko sawa? Kuna hii inaitwa physiological benefit. Besides the intimacy and bonding, sex has plenty benefits. It brings happiness to couples. Sex releases the endorphins, which are essential to feeling good. Sex lowers irritability. What is irritability? Waso, irritability? Anga. Kwa Kiswahili? Waambie kwa Kiswahili. Yes. Inapunguza nini?
it invites a period of depression. Kwa hivyo ukiona mwanaume wako kana hasira, patie nini? Tumeambiwa inapunguza nini? Magonjwa, maybe heart disease, low pressure, whatever, back pain, na hizi kichwa za umu. Sawa sawa. The hormone inaitwa oxytocin. Oxytocin released during sexual stimulation helps in bonding and the feeling of security and connectedness. Sawa sawa. Hiyo ya kufeel yani unasema ninasikia niko touch, ninapenda mke wako, napenda mume wangu. Kwa sababu gani? Kuna hii hormone inaitwa oxytocin. Ikiachiliwa inaleta nini? Feeling good, boldness, security and connectedness. Sema amen. Tuko sawa? Tuko choni. Sasa mmesikia iko na benefits. Ina low pressure, blood pressure, hizo vitu zote, magonjwa ya migongo wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma topic ngapi? Mwenye alikuwa kini? Tumesoma ngapi? Tumesoma ngapi? Leo. Ya mwisho sijini. Importance of sex. Utaandika hiyo. So, wewe ukiwa kwa nyumba enda upitie nini? Hizo vitu zitakusaidia. Praise God. Tuko sawa? Now I want to give you like kila group 10 minutes, 10 minutes. 10 minutes, 10 minutes. Wanaume watakaa nje zaidi, wanawake watakaa zaidi. Andikeni yale maswali. Labda unaogopa kuuliza hapa. Na usiandike China, sawa sawa? Andika. Mimi nitasoma hapo. Wanaume nini muende muandike. In the next 10 minutes turudi hapa. Sawa sawa? Just 10 minutes. Kwa hivyo endeni muandike wanawake, wanaume muende muandike, tukuje tusome. Haya, nimewapea nafasi wanawake mtakaa zaidi, wanaume hivi. Ama wanaume muende pale nje, usiseme wamewakopi. Haya, wanawake tuende ama wanawake muende nje. Usiseme tumewakopi. Ama mkae pale nje. 10 minutes na zaidi chisa. Wanawake tokeni nje. Chukua ile vitu kidogo na zuchupa.
vile ziko mingi. Unaona vile ziko mingi. Haya, tuko katika maswali. Wanawake mnaulizwa hivi na wanaume, how long should a man last during sex? How long should a man last during sex? Yes, juu mlisema wanatoka haraka. Tunaulizwa hapa wanawake, unataka wakae ndani, chuma ya doshi ikae hapo ndani for how many minutes ama for how long? Gono juu, Okay. Haya, nyingine tunaulizwa mnataka wanaume wakae ndani kabla achomoe nje dakika ngapi? Mkono juu. Majere. Kiwaji kila mmoja aridhike. Kwa hivyo mnaambiwa wao hata kama ni 1 minute ama 2 minutes, bora wao wameridhika. Usichomoe nje na hajaridhika. Sawa sawa. Men, simumesikia? Wanataka waridhishwe. It doesn't matter how many minutes. Siko hivyo. Why do our wives become sexual active when we have money? And when we don't have, they remain dormant. Mbona hapo kizungu kishaelewa? Nirudie. When do our wives become sexual active? When we have money. And when we don't have, they remain dormant. Mama Jeremia. Wamesema kama wasiwezi kuwa umesikia? Na huyo anatetea wanaume, anatetea pointi yao ya kwamba tumesoma tukaambiwa inatoa nini? So hapo mmeambiwa key point ya kwamba when we have money, wakati wanaume ndio wanachukua pesa, wanapewa kanungo ya kila saa, lakini pesa ikiondoka mwezi kona anakuwa dormant. Mama yetu hapa wakati ule mnakula sukuma siongezi ndoto kwa mwili. Pesa. Pigia makofi. Hapa ukikilona moja na ugonga ingine. Mwingine utarudi kuitetea mwingine tena. Nimetolewa ndio.
wengi hao wanasema hivi, wakati pesa wako nayo wanapewa seti, hadi wanalambwa macho, lakini hakuna pesa hata wanalala wakiangalia hiyo site, wako dormant, wanagongwa hivi. Punishment sex. Haya, George alikuwa na mkono. George. Nilikuwa mchukue. Angola na kuja Nairobi. Haya, huyu hapo na swali. Hiyo wakati ongea. Mfanyaje? Nilikuwa nani kumfanyia? Anasema after sex lazima aoge. Na hakuna sabuni. Ana amesema hivi, si umemaliza sex lazima aoge. Inahitaji sabuni na maji. Na hiyo sabuni hakuna. Na maji pia anasema hata hakuna. Atatoa wapi nguvu? Haya, pointi yao ilikuwa inasema hivi, kwa nini wake wetu wanakuwa sexual active, wako active wakati wa mapenzi, na hii inahappen wakati wa pesa. Wakati kuna pesa wake tuko active, lakini time yenye ni mwezi kona hakuna activeness, hapa tuko dormant. Okay, let me conclude that topic. Sasa wanawake, oi, Goja hapa amejiongea, amesema anaona hii mchezo tutemene, kuna pesa, mapenzi komo, na wakati pesa imepungua, mapenzi imepungua, tusilimit. Sawa sawa, sawa sawa, wao wako nazo na hawana, tuwape haki yao, aliwapewa malaya, si sawa?
Juu tumeambiwa wakati wako nazo tuko sawa, si ndio? Kwa hivyo tuifanye hivi, wakati kuna pesa na wakati hakuna, wapewe haki yao tu. Kuna wakati, lakini sitaipeleka hivyo juu tumeambiwa point hapa ni tukiwa na pesa tuko sawa, na wakati hakuna pesa si sawa. What should we do when our wife receives the command? Wanauliza tutafanya aje wakati wake wetu wamekataa kuromanziwa, kushikashikwa? Okay. Mumesikia? Abnormal. Wanawake ni nini mnaulizwa? Okay. Nimeelewa point yao. Wanasema hivi. Sasa nataka kukulanga huku kwa masikio. Ai, unafanya nini? Chani hizo tabia mbaya. Unakataa. So wanauliza watafanya nini? Huyo anasema labda kwa amemkasiri. Lakini tumeambiwa kuna reconciliation sex. Faith alikuwa ameinua mkono. Ongea au usimusukume hivi kuangalia. Umesikia mchunguze? Yes. Sasa mmeambiwa hivi. Sasa ulikuwa huo wakati. Now from today, ukiona umeshika mwanamke na kukataza, kaeni chini, umuulize ni nini iko na shida. Hiyo time tu mwambie amka, hebu tuongee ni nini iko na shida. Sawa sawa? Anasema kwa Emanje. Ndio tumesema kuna rasmi sex. Si sawa? So wanawake tu kuna reconciliation sex. Kuna wanaume hawajui kuongea. Anajua akikupea hiyo mjuluzi yake, hiyo body inarudi. Yes. Now, ndio nimesema hivi, hiyo ndio inaitwa harassment. Kwa hivyo ukiona kuna shida, kuna kitu umezoeshwa kufanyiwa na ufanyiwi, usiweke kwa moyo. Tulisema hizo ni dangers of silent treatment. Ongeeni, umalize hiyo story. Si sawa? Na wewe mwanamke kuanzia leo ukionyesha mapenzi, zoea haya mai. Tuko nyakati za digital. Hiyo imenipita. Si sawa? Why women pretend to be tired or busy when we need? Yaani kwa nini wanawake mnajifanya mko busy ama mmechoka wakati wao wanataka kwa jambo right, watu wanataka kiapo. Wanawake hiyo iko kwenu. Mnaulizwa kwa nini mnajifanya mko busy wakati wao wanataka kiapo. Wanaambiwa wanapretend kwa busy sana. Time hiyo ndio unaenda kuosha manguo, ndio unaenda kufanya nini na ni usiku.
ama unajipiteni na una unasikia sasa. In short, tusipeane so excuse. Sawa sawa. Jeje. Sawa. Haya, amerudi kusupport point. Yeah. Siko sawa. Isiwe ni escape. Amwage mpaka amwage maji. Why? Why want their relatives to be taken care of more than your side? Wanawake tunataka watu wa upande wetu wakue watunzwe, lakini hatutunzi upande wa mzee. Kwa nini? Tumeulizwa. Ni hivyo. Kwani wanamaanisha hivi?
Anasema hivi, wanawake wanapenda mzee asapoti wao, lakini wakati familia yao inaleta shida. Hii mambo just balance, si sawa? Sipo specific na msijipende. Why do women accept quickly their relatives to join and stay with us more than our family members? Kwa nini wake wetu wanakubali haraka watu wa upande wao tukae nao kwa nyumba sana kuliko upande wa mzee? Yaani kama mimi nikisikia watu wa kwetu wanakuja nakubali haraka, lakini nikisikia watu wa mzee wanakuja nakuwa sitaki kukubali. Why? Kwa nini? Tunauliza kwa nini? Madharau. Yeah. Hiyo ndio anakonclude kusema madharau. Wengi wanakatana juu ya madharau. Kwa nyuma. Okay. Umesikia? Mmeona sababu? Si ya kwamba wanachukia watu wa kweli. Shida ni hawa watu wanakujanga hapa na madharau. Hapa ni kwa binadamu. Hii mali ni ya binadamu. Hata kula aache vyombo hapa hajaosha. Hata kula aache hapo kwa meza. Ataenda amwage vitu hapo na hatafagia. Kwa hivyo is from today, kama una allow watu wa upande wa mzee wakuje kwako, wewe mzee, jua pale kuna tulisema interference from the relatives. Wanaweza leta kwa nyumba shida. Kwa hivyo pale wakikuja wakalishe chini, waambie sitaki mke wangu umdharau. Sitaki ukae hapa na madharau. Kwa hivyo kama utakaa hapa, kaa anga sheria ya this woman my wife. Huyo mtu atakuwa na heshima. Hao upande wa bibi wanaonekananga ni kama ndio wanapenda. Tatizo ni kuwa wale wakikuja pale wako na heshima kama vile amesema. Hata kubali akule na ache kitu hapo. Mimi nitamwambia haraka na atasikia. Maana mimi sistaki. Lakini watu wa hilo akikuja itakuwa na madharau juu nikimwambia ataniambia utaniambia ni huyo ni brother. Na wewe brother ukiambiwa makosa na bibi unakosa kushika, unasema ni ile chuki ya in-laws na inaleta vita. Sawa sawa. Kwa hivyo kama watakuja, kaa chini muonyeshe huyu ndio mwenye nyumba. Sawa sawa. Muonyeshe hii mali iko hapa ni ya huyu. Hii TV iko hapa, kuna channels zenye tunaonanga na zenye hatuoni. Sawa sawa. Yeah. Hiyo ndio inachangazia tu na madharau. Kuna ingine, ulikuwa umeinua mkono.
wanakuja, wacha wajue huyu mama ndiye mwenye hii mandroid, hata si wewe. Sawa, na itakuwa na mashine. Naona point ina expire. Hii yenu imeisha. Sasa wacha tuingie wale. Sasa imeandikwa style of sex. Unamaanisha style of sex. Style za mapenzi. Ndio unamaanisha? Sinaona style of sex. Hizi ni za wanawake sasa. Mnauliza ni style gani ya mapenzi? Mnajaribu kusema aje? Mnauliza the style of sex. Mnauliza ni nani mzuri? Aje niweke hapo ninaandika hapo dunia. How can you give him and he does not provide? Wewe utapewa aje mali, utapewa aje sex na provide? Anauliza hivi, ninaweza kukupea aje tendo la ndoa na wewe provide? Kunipa leo hizo vitu vingine tofauti. Ni majukumu hizo. Hiyo niliweka juu hawajielewi. Sasa hizi ndio wanauliza watawapea aje na mwa provide. Aya, Mungu anasema provide haya wengine. Sasa hivyo ndio wanasema. Sikia hapa wanasema hivi. Wanasema hivi. Hata hiyo mlangezo umetumika bibi ndiye amenunua. Hiyo chakula umekula yeye amenunua. Hiyo maji huyo mtoto anaita wako ndiye anasomesha, ndiye ananunulia nguo. Bibi mwenyewe ndiye amejifamisha. Nao
kuwalisha usiku, kuwapa watu wa nyumbani wake chakula na wajakazi wake sehemu zao, kuangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, kupanda mizabibu, kujifunga viunoni kama mshipi, kutia mikono yake nguvu, kuona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku, kutia mikono yake katika kusokota na mikono yake kuishika pia, kuwakunjulia maskini mikono yake na kuwanyoshea mahitaji mikono yake. Hawafii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu, kujifanyia mazuria ya urembo. Sikiza, kujifanyia mazuria ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na ukutwani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa mji. Kufanya nguo za kitani na kuziuza, kuwapa wafanyabiashara chini. Mungu na haki ndio mavazi yake. Unamcheka wakati ujao, kufungua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ni katikati ya ulimi wake. Kuangalia sana njia za watu wa nyumbani wake, wala hali. Sikiza, hebu nikuulize, so unataka tuwaprovidie na tuwaheshimu? No. So unataka tuwe vichwa basi. Kubali. Accept to be the kichwa. Tuamuke tukawapatie. Basi mimi nitakuheshimu. Kubali, niamuke uone la. Swali sio hiyo. Mimi niko na swali. Kwa hiyo kuhusu venye Agnes ameeleza, huyo mtu aprovide. Wakipatana alikuwa na provide. Kama huyo mtu alikuwa na provide wakipatana na wakiendelea na maisha, kazi itakatika. Si kazi ako nayo. In with experience. Anapeleka wapi? Pesa tujui. Huyo ako na swali. Agnes. Okay, iko hivi, kama mtu kazi amepata elfu na amepata 300, anasema anatumia 200, hapo unaweza ongea. Lakini hapa tunaongelea mtu mwenye profile
God. Kama uko na pesa na unakosa kuprovide your family kwa sababu unakosana na ndugu yako, tuliambiwa hiyo ni childishness. Na umoja. Yeah. Yeah, na mwanamume akizoea kuokoa pesa na mwanamke inaleta madhara sana. So hizo enzi kumweka pesa pale, not unless unaandika mke wako.
lakini hizo ziliishi. Not unless kuna agree. Ndio na ushuru wa familia inaikanga pesa kwa meza. Wanagawanishia hapo. Nao hawana cheka. Hakuna mwenye anaficha pesa. Kwa hivyo kama unajua wewe mahesabu yako ya pesa hata pini ya ATM ijulikana nini na unataka zake. Hapo ndio unapata huyo mwanaume mimi amefanya investment kama hajakuambia. Anaenda na huko chukua na pesa extra, anaenda na kununua shamba na huko hajakuambia. Sababu kuna ile excess yenye anaweka. Okay. So on that point, wanasema utapewaje na upewaje. Kile ninaweza ongea hapo ni kusema ya kwamba kwanza kaeni chini. Mjue hii pesa inaenda wapi. Mbona unafanya kazi? Hii pesa inaenda wapi? Na kufungulia kwa kwambie wapi zinaenda. Na kutoka hapo kila kitu itakuwa sawa. Kwa nini wakati mwanamume amekasirika anakuforce? Wakati mwanamke amekasirika, mwanamume anakuforce. Wakati mwanamke amekasirika anaforciwa na mume kwa sex. Unauliza kwa nini? Mimi nasoma chenye kimeandikwa. Wacha wajibiwa na wengine. Wakati mwanamke amekasirika, mwanamume amekasirika na mwanamume ndiye anataka. Biblia inatuambia kila wakati tuwe tunawasiliana. Haijatuambia sasa tumekasirika, tumekasirikiana tusifanye. Wakati ambao tumeamua tusifanye ni wakati tumepakana kwa maombi. Kwa hivyo hata kama mimi na mke wangu tumekasirikiana, jambo la tendo la ndoa halijashirikiana. Kwa hivyo hata mtu Hizo vitu hazijang'ania. Mdomo yenu ndio imekasirika. Haya. Kuna wale wanategemea Viagra na bibi zao hawataki. Kuna ule mwanamume ana nguvu ya uzazi ya kiume. Anadipende kwa Viagra. Na bibi yake anamkataza. Bibi hataki. Sasa mnaulizwa wanaume. Okay. So
na mwanamke mwingine utampea aje? Imeandikwa hivyo. Kumpata ni aje? Umeona message yake ama umepata aje? Umempata waki sex? Unamaanisha aje? Anaulizwa atapewa. Eh? Eh? Wewe reconciliation. Kwa nini wanaume wengine ukikosana hawaoni msamaha? Wataka msuluhishe na sex. Wanacho ndio umelipa. Ndio maana story yake, pole yake atakuletea zawadi. Kuna mwingine story yake atakuja kwambie I'm sorry. Na kuna wengine hawezi sema hivyo. Kama hawezi badilika. Kile unapaswa kujua ni yule huyo mtu complication yake kwa ukielewa unasema kumpata na mtu mwingine aje? Tibuni hiyo. Amesema hii wameuliza ukipata mwanamume wako na mtu mwingine. Na sasa tumeambiwa wapewe reconciliation. Na atakuwa na huyo mwanamke ndio apewe reconciliation. Jana anauliza sababu ya huyo mwanamume kutoka nje ni nini? Ati Chukua makazi mnyoe. Siku mnyoe. Sasa mnaambiwa kama manywele ndio inawatoa nje, mwanyoe. Sio kitu ni hapo hivi, sema ni hapo. Mbona analalanga na kupea ukiwa hapo?
nitasapoti hiyo point ya cleanliness. Mwanaume anapenda usafi, kuanzia kwa siti, kitchen, bedroom. Kama kitanda yako haujatandika vizuri, itakuwa na hiyo break kwenye kitanda. Labda wale wako na watoto wadogo, kitanda vile mtoto aliamka amesusu, haujachange hiyo cover. Vile bed cover ulilalia na uko na watoto wadogo, haijabadilishwa. Huyo mwanaume akilala pale ni kama hiyo kitanda hata ya shushu mzee iko afadhali. Atakuwa na hamu ya mapenzi hata saa nyingine. Atamwaga kwa sababu hiyo ni room iko katika body system na atatoka haraka. Kwa hivyo make your house in order. Kama ni kitanda kiko vizuri, hata kama shuka ni mbili, osha hiyo moja ikikauka, toa hii nyingine tandika. Sawa sawa. Sawa sawa. Pia kitu kingine nani wanaume, si lazima uone mattress imeisha hadi mnalalia mpaka miti. Huyo mwanamke atakuwa na presence ya sex kweli. Change mattress, change bed covers. Tuko sawa? Hizi vitambaa za vichwa ulifunga kutoka Januari, utaitoa Madaraka Day. Na hiyo kitu unailetea mzee, unataka mkaribiane. Hiyo kitu si poa. Tuobserve usafi wa nyumba. Hata kama kitambaa utafua na kipande, fua. Sawa sawa. Si shule tulikuwa tunafua hivyo. Unazifu kale kaomo, leo utaosha na kipande, kesho unaweka kaomo kadogo. So, tumia hiyo sabuni vizuri. Usiseme sina sabuni mingi, ukitaka ninuke vizuri, ninunulie marashi, hata si lazima ujipake marashi. Ndio unukie vizuri. Kwa hivyo make sure nyumba yako iko na usafi. Sawa sawa. Kama unanyonyesha, huku change nguo, ukilala change hata kama ni mara 3 kwa usiku. Sawa sawa. Ate tuko sawa? Family planning huwa inasababisha mtu kukosa hamu ya sex. Yes. Wameweka question mark. Family planning huwa inasababisha mtu kukosa hamu ya mapenzi. Ilikuwa ni swali? Adinimizo. Hapasa na nini? Tuko kwa mapenzi. Ni swali. Inachangia. Kuna family planning zinakuua. Wanaume akiingia huko anashindwa ni kwa fruit nimeingia ama ni kwa mwili ndani. Yeah. Kama hizo za 3 months, hizo watu wanaweka huku, those zinachangia sana. Kwa hivyo ukisikia mwanaume wako ameanza kucomplain, hata wewe mwenyewe ukisikia haufanyi sex na uko sawa, uko na kasoro, change your family planning. Sina cause. Kuna wengine wako na spiritual wife na hana haja na wewe. Utafanya nini? Walete tuwaombee. Wakuje huduma Tuesday. Sawa? Hii haitaki hiyo na haitaki kazi. Akuje tu huduma na akubali na yeye aombewe. Mzee anataka kunguzwa. Anakaa kando, hana haja na wewe. Sasa hivi mzee anataka kunguzwa. Anakaa kando na wewe. Anakaa kando, hana haja na wewe. Bora hiyo mnaikataa. Inasema hivi, mwanaume
anakaa kando, hana haja na wewe. Sasa hiyo inamaanisha mwanaume anataka kuguswa, anakaa kando na wewe. Okay, sometimes wanaweza be people wakitaka kukujaribu wewe, ni yeye atakuwa anakuomba kila siku, ama wewe unaweza kujitafutia na wewe. Sawa, hakuna mahali imeandikwa ati kila daily mwanaume tu ndio atakuja kukuchokoza mpese, hata wewe mchokoze. Sawa sawa, yeah, hata mwanamke mchokoze, panda juu yake, mlalie kalia hiyo kitu mpaka yeye akusukuma kwa shuka niingie. Sasa mwanaume akirilizi mbele anafaa fanyie bibi yake ndio alipike. Naambia mwanaume amemwaga na bibi hapo amekula hapo amekaa, atafanyiwa nini? Anaambia arudie, amesema warudie. Bibi alikuwa amengojea kumwaga na yeye. Haya, umesikia kuna times 3. Ukiwa na ngoja. Sawa. Yeah. Tayarisha bibi yako. Kama unajua ni one call, ushamwaga. One call, ushamwaga. Tayarisha bibi. Izuie. Nisema ukondoo. Sawa? Mwanaume akikosa mbona apendi kushuka na anaposikia nikisoma. Ni vizuri mother-in-law atoke kwa nyumba yake ya kulala, hakuje kuchukua room kwako na haujaambiwa. Anakuja aje? Nairobi ama anakuja kuchukua room wapi? Okay. Unasema aje? Atoke, but unajua hii mambo itakani discussion. Umesema aje? Hapana. Hiyo haifai. Hiyo haifai, na kama kuna mmoja anafanya hivyo, wewe mwanaume nenda umwambie. Yeah. Kama ni kuchukua na ako sawa, hiyo haifai, lakini kama ni mgonjwa, si amekuja matibabu, hiyo inaeleweka. Lakini kama amekuja na ako strong, hiyo I don't know. Ni vizuri mko kwa bedroom na mother-in-law anaingia. Hadi uko kwa bedroom na mother-in-law naye anauliza mtoto wangu na perform vizuri. Hii mambo unaweza. Hapana. Hiyo ni laana. Mbona uchi wa watoto wake?
ruhusu mamake afanye hivyo tafadhali. Hiyo si kumheshimu. Yeah. Yeah.